wa shiriki wetu wa Gecom Camp Center ambayo inahusisha Nyabigege Central, Bokimai pamoja na Gecom. Nimejumuisha zote. Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu pastor amenileta kwa sababu ya hiyo. Kushukuru Mungu kwa sababu ya usimamizi wa kanisa katika eneo hili. Tunapoanzia mchungaji, arafu wazee wa kanisa vile ambao mko hapa, mashemazi wetu wa kiume na wa kike, na wote wanaosimamia nyadhifa mbalimbali. Ile huduma ambayo mnatenda mbele za Bwana, vile ambavyo Wakorintho wa kwanza 15:58 nasema ya kwamba huduma yenu mbele ya Bwana si ya bure. Inalipiwa na italipa Yesu Kristo anapofunuliwa tena. Kwa hivyo pastor, nishukuru tu. Nadhani uliniita nishukuru kwa sababu ya matoleo. Kama conference tuna recognize ile kazi ambayo mnaendelea kufanya, sio tu katika matoleo, kwa sababu katika ahadi yako ya ubatizo nambari 9 inasema ya kwamba nitafanya bidii kusimamia kazi hii katika vitengo mbalimbali. Kuna katika influence yangu, kuna katika mambo ya matoleo ya zaka na sadaka, na kupitia kwa mvuto wangu binafsi. Amina. Kwa pastor, hapa tumetoa, hii ni pesa, lakini pia kuna mvuto ambao tunafanya katika njia ya kuendesha Ukristo wetu, ili ya kwamba Yesu Kristo aendelee kuinuliwa katika jamii zetu na katika community yetu. Amina. Na pale katika matoleo ambao mnaendelea kusimamia kazi ya Bwana tena kwa uaminifu, naomba ya kwamba Mungu awabariki katika njia ya pekee. Amina. Mama anti yangu hapa aliponena, Mama Ukioi, okay, Trufena Trufosa niki alinena, na kuna swali ambalo aliuliza. Aliuliza hivi: je, wewe yako ilikuwepo? Libolia aye eao nero. Na hiyo swali mimi nimeenda nayo. Liboli elio nje na chile na lio. Hata nikitoka hapa nindua mahali popote niko, senkobera naenda nikijiuliza, ngoenda ndiko na kuibuli wametangaza pesa, baralilie pesa, je yangu iko? Ane nero. Kwa hiyo ninaposema amina, kongo na goteba amina, yangu pia iko ndani. Ni ane nerebo. Lakini kwa mwafaka sasa, ila ambayo alikuwa anamaanisha kelia minetinik katika stewardship, sebuteneneli, kila ambacho tunazingatia ni hiki kila mwaka. Kero kelito koboria kero mwaka na kiek kuwe na growth at least of 30%. Yani ekanise kine na onyene 30 yoka. Kwa hivyo tulivyotoa last year, muna tuarueto mwaka ulia, tungeongeza 30%. Kaangantu wa menta igoro ye 30. Kwa hiyo mwaka huu, aso mwaka huyu, tuseme huyu ni nani hasa? Totebega Mungu na mere niga iwasa maga tata. Iga so maga. Ngaibo kimayarenge, na igo yaichange 84. Yega. Mukimayeye. Anko ya Nokioi. Veke calculate iko bako. Veke calculate kwa bako. Anko ya Nokioi 30% iga. 30. Iga. Ye 30% of 84,000 is 28,000.
yaani igoro yase yagotebeye 84 igetakire koba 23. Kwa hivyo tukikua by 30%, toise gokina ase 30 mwaka ujao omwaka ogochigocha Bokimai itaongeza 28,000 hapa. igera amente chiriwe 23 ga. Kwa hivyo mwaka ujao omwaka ogocha Bokimai itakuwa na 112,000 igera abe chiriwe 112 na kuzidi. na goetani. Watu wetu wa Bokimai mko wapi? Ngai abantu bamindu babokimai ngai mule Mokioko bakoiga mokingo mbarenga bagoteba nga kwa imani. wangapi wanase bagoteba aso kwegena Next year aso mwako gochugocha 112,000. oikatoike elibu 112. Hebu nione kwa mikono yenu. ntango tora asoma goko bali bagoteba nga na inaro bakubaganiria Kwa imani. aso kwegena Bwana asifiwe. sabaku. Amen. It's possible. Kwa hivyo ukipiga hiyo yote pastor, kwa jumla Nyabigege nimesikia ni 821,000. no baleganya bigegensa. Kwa hivyo na wao wataongeza 275,000. Na barabuomba mente chimi echiatebire ibe 275. Kwa hivyo next year aso mwako gochigocha 1.2 million. 1.2 million. 1.2 million. Yeah. Nyabigege Central are able to do that because we are aiming at 30% growth. Nyabigege na inu na mugukina bwe ekiaerekere ngageito 30. Na hawa hapa chini hawa. Na agansa. They'll be at 190,000. Nsa alibono mwachire 190. Yeah, I think 200. Baachire chimibere bono. Then when you have it combined, kobono togochukukwanera mang'ana aramo. Now the stewardship leader bono ma muteneneri bwebo wakili. Next year I think you record this so that you check. bono mong'ina gokorika ebintu ebi nari gocha korigereri buya ili tuhakikishe ya kwamba tuko hai. Ege kumanya ng'a moyo tuli. Ona kwa nini huwa tunasema hivyo? Ingi gekoera togoteba iga. Kanisa letu wale ambao wanaitwa watoaji. Kanisa yeito bali bakorukwa bali abakurwa. Abarua. Gusa abarua. Imegundulika ni wale. Mba bamanyekanire mbalia balia bale kuno kuno yani baro. Kama umepokea neema ya kutoa, onye kwa irwe obuya bwokurwa, kila mwaka wanaonekana wakiwa wale. Kero mwaka na ubakorolekana ngana ubakurwa. Kuna mwingine anakuja anatoa mwezi moja. Naro gocha igali moigota bobokorwa. Tena unamungoja aende kwa muganya mpaka December. Aende cha kurua kero mwaka ugalikoera. Lakini ukiona wale ambao wanatoa consistently, asimbaro bali bakurukira ngakikero motienyi, wanakuwa wachache. Bako babake sana. Ndio maana nakiye koera hata tukibatiza watu wengi, nonyene kere tukubatiza abantu abange. Kwa mfano mwaka huu tumebatiza watu wangapi? Mnabona mwaka huu n'abantu mbalenga tubabatizire. Nyabigege balenga 8. Yo. Tangu Januari. Kuru Januari baka bono. Paka saa hii. Sasa youth impact mimi nitakuja Nyabigege 14 since January paka now. Okay, hiyo ni sawa. 14. Aya, tuje Bokimai. Bokimai mbalenga mwabatiziro mwaka huu 8. Okay, tuje Gekom 8. So total 30. Gobonsi 30. Kama mwaka jana tithe ilikuwa hii, February walitoa tithe ya 15,000. Ma umutinyo kabere 15,000 barwete.
Na ukiona mwezi unaopita April 6,000, omotinyo 4,000, ukabwati 5,000, 3,000, kogenda inamaanisha watu waliokuwa wanatoa wanapungua. iye minute nga bali kurwa balia go bakona kogenda nse Kwa sababu ukiwekea hata kila mtu, ikiwa kila mtu ni mwaminifu kila kero Sabato, montaise kobo mwege ni kere sabato lazima kuwe na improvement. goika gokina kobo Kwa hivyo hata tunapobatiza watu, nonyene kere tukona kubatisa abantu unajua Eldokio, hiyo ndio nao najiuliza, nabo igo mulisi okyoyi tumeongeza watu bantu ba mentire wapi neema ya kutoa? ngai obuya bole bukorwa Maana tukiwa wengi ikiare kere tura abange tunastahili pia kuonekana wingi katika nini? tutakeire kororekana obonge asokorwa Asokorwa. ewa Lakini sasa tunaongezeka, tunakuwa ono wengi, toko babange lakini okorwa ito lakini okurenzi matoleo inafanya nini? gukona Inaenda gutimboka chini. ewa Na ndio maana ile statement ina qualify na kibono ambayo inasema watoaji ni wachache, na kie kibono mulikio lya goteba ng'abarua igo barabake na matreasure wetu wanajua hivyo. mugo aba bagachi baitumba banyitebo Anaangalia kila mwezi abako na kurigeligiro muti inapita, hata ukimuuliza kwa orodha yake, lakini hatuwaruhusu kusema. Anaangalia ni yule abako na korora na Ni yule, barutse nyarebe no yule. no rio Barenga bagoteba nga Bwana atusaidie neema ya kutoa. mbalinga bagoteba nga Nyasaye atoe omoyo bwokorwa Bwana awabariki sana. Nyasaye abaseseni mono Acha niwache na changamoto ndio niwaombee. tigabono mbatebiringana amanya gosaba Angalia rafiki yako, bono murigerio muikaranstenere hata unaweza mguza, nabo kumukuna mguze huyo. mukuno oyo Iga wewe. mukuna aye Mguze mukuna umwangalie. kuno oyo murenere Akicheka umuulize kwa nini unacheka wewe. ogoseka muburi ngibono ogosekera ngi ogosekera kiaba Sasa mwambie hivi, bono motebiga wako mamilioni mbaro bono nayo komotebi ikikusiae, mbaro chimilioni wako mamilioni mbaro chimilioni mukune tata wako mamilioni imbaro chimilioni mwahakikishere kabisa murigereria maiso ine Murigereria. motebiga chimilioni nchiro chimilioni nchiro chiabantu wanao mtumikia Bwana. abakomokorera Nyasaye Wewe ukishuka, ayekura iki wao wanapanda barabwo mbanyareko babagukina tena kwa viwango. nainda asi biwango ao Sasa rudia. bono iranirire gente Asenati, you must repeat. Unajua Asenati anaona eti ako na mtoto mdogo hapo. asenanti isinginjari no mwana moke Anaona bono aruche mtoto hawezi elewa. ngabono ta Huyo kumuigwere mtoto anaelewa. Turudie sasa. bono iruliro yo murenere Wako mamilioni mbaro chimilioni wanaomtumikia Bwana. abakomokorera Nyasaye Wewe ukishuka, ayekura iki wao wanapanda barabwo mbakine tena kwa viwango. naende kuchigoro Acha niwaombee. sabatole bono Baba, katika jina la Yesu, tupatie neema ya kutoa, na tunashukuru kwa sababu ya idara hii ya stewardship, maana hapa ndipo peke yake unatufundisha ya kwamba hatuwezi kukuzidi wewe, ntogo kubua Nyasaye asokorwa nande itukondiri turago etanie ikiare watoire gisambo ng'aki Nyasaye ayanje tense goikakarua igoro yons omwana oyo momoima naende gase stewardship no tukwegerera uguturika gwaito ya kwamba tunapotoa kila siku obo inche kiegento kiri nare gochikoria obo inche gentekene kiane narigine chinguru chiane obo inche nobo konye gukwa kila rituko
egere tukubwekane Nyasaye. Amina. Tufundishe siri kubwa hii ya kwamba inakupendeza kutupatia na kuturidhisha ufalme. Na tunapoendelea kufanya kazi yako hapa chini na kutumika hapa chini, tuandae kutumika katika malango ya kimbingu. Amina. Jinue na ujitukuze katika yote, tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Asante Amen. sana. Amen. Asante sana kiongozi wetu. Naomba sasa mtoe hii, baadaye mtaiweka huko nyuma. Elders tusaidie. Mtaiweka pale, wala ambao wanataka kuwafuatilia tukimaliza mahubiri wanaruhusiwa na kuuliza maswali. Inapewa nafasi mchana, kama una swali unaweza kuuliza. Sasa tunaenda kwa kipindi cha matoleo. Naomba kila mtu awe na bahasha yake. Mbaramwa igumuno muraiya tukwaneire mbaro ochi milioni bakona kuruguka nayo base abuo naye kabaima abuo ase chimilioni nayo na ukina asokurwa. Amen. Iswali ligia sana nga eliboti yegosomwa naye no uri usina bukireti abunga na integabana kurwa. Naomba kila mtu, deacons and deaconesses, muko wapi? Muko wapi deacons and deaconesses? Egendo na atualirege sana egesekambiye naba deaconess naba deacon kiera abalisi babire bagokore gasi yabo sana. I think into jotorigererie record yaba deacon tubwate naba deaconess. Ose barabuo bakoganya chingaki chiri togosabera abantu. Ngakiriga nga bachoriru na bachoru baira na baikaransa pi baganya, yani atachoriri ara itomonte kanisa morochima na badikoni boka batene ne bodikones yonde taratene na ono tima itinga ki abadikones paka to gutangasa ase TV nga mui adikones bali mora bale munjugo cha mutu abadikoni. Kila mtu amepewa bahasha yake. Hiyo bahasha kuna mahali imeandikwa tithes and offering. Kuna sehemu inaandikwa hiyo bahasha kuna combined offering. Hiyo bahasha kuna mahali imeandikwa camp offering. Ya sadaka yao yo kumwere ni Nyasaye asomwa ko mugima no eli kirega abo mwarora bali mutali kurumuna mukoiranie kanisa ino mageganse. Tuko na camp meeting offering, tuko na camp meeting expenses. Hapa ndio shida inakuwa. Camp meeting expenses ni ile pesa tulisema tutatoa, italisha wageni, watafanyiwa appreciation. Hiyo pesa ndio hii tunaendelea kutumika tukiwa hapa. Tunaweza tengenezea mic, tunaweza tengenezea speaker. Hiyo pesa inaweza nunuliwa maji. Kama umetoa hiyo pesa na vile Mungu ulivyo haidi na kuambia umefanya kambi hili kutufikia leo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaotoa ahadi na hawatoangi. Hizo vitabu vimejaa watu wengi waliotoa ahadi na hawatoi. Na muda mwingine ikifika na tena anaandika hiyo ahadi. Inkibonora arwere kirenga kikwarwera nkorunde tokoru kwali kebitungu tokoleta kwali kachinyanya tokoleta digiri kambu expenses no kuli kabwe naende togokora pi naende ndusangeri kambu expenses nere iyo ali abagima bageni baito baragenda buya nige nirenga kiro muntu church building onye sago konye tebesa yao no tagete go support go build the church no rucha bwa sari kire development evangelism nere gabu na endora atake kurwe gotebanza bunga any other inde yons usuno mwana kwanyolete utagete gotebye monene mbuya mono ugukulikansa bunga thanks giving bono negenire kiro muntu onyorire
kuonyorire ebahasha ngutaranyora toko ebahasha. Na mnajua maandiko yalisema tusikuje kanisani mkono mtupu. At least na wewe umemtolea Mungu something ya kusema God thank you. Camp offering ni ile kwa pesa tunatoa kwa ujumla inaenda nje kuhubiri. Na gori yenu ilikuwa 360,000. Kwa hivyo angalia kama Mungu amekusaidia, umetoa, watu wameleta mahindi, miti iko tunaenda kuuza na vitu vinginevyo vingi. Sasa tunaenda kutoa, naona watu wanaendelea kuchukua bahasha. Tunakusubiri uchukue bahasha ili tutoe. Naona watu wanaendelea kubeba mikono, wabewe bahasha. Niko na deacon wawili, watatu hapa wamekuwa msaada sana. Moses Jefferson pamoja na Peter wamekuwa msaada sana katika makambi yetu, na nawapenda sana kwa kazi wanaoifanya. Kama we ni deacon hujasimama, jiulize swali. Asante sana. Naona mabahasha huko nyuma, pea kila mtu bahasha yake, tunamtolea Mungu sasa. Thank you very much. Naomba Pastor Samba akuje hapa afanye ombi. Pastor Samba anakuja hapa. Andika pesa yako vizuri na receipt hiyo bahasha. Bahasha yako unapotoa make sure urudishiwe bahasha yako ikiwa na receipt ndani. Receipt inapokuja angalia kama pesa uliandika yako imeandikwa vizuri, basi tunamshukuru treasurer kwa kazi nzuri aliyoifanya. Wageni wote waliokuja umealikwa kwa kutoa. Kama Mungu amewabariki, wape bahasha. Kusaba tole bono tugenda sukurwa. Haya, wale wako na M-Pesa, naomba munipe namba ya M-Pesa. Hiyo mkituma bado mtaandikiwa receipt kutoka kwa hiyo namba. CFMS usitume, mnajua iko naendelea process ile ambao ilikuja, msitume kwenda CFMS. CFMS itakuja vizuri. Kikuja tutakuwa tunawaambia mwanza kutoa kwa CFMS. Tunatumia bahasha. Namba ya simu wala ambao mnataka kutoa kwa simu, mnaweza yaandika kwa screen hapo. Kuna wale ambao wanatufuatilia wanaweza tuma sadaka yao kuja huko ili iweze kufanya kazi ya Mungu. Ndio hiyo, naomba mwenyekiti wa makambi atusomee namba hiyo ili tutoe kwa upamoja tuende kwa mahubiri. Sawa, ndio hiyo 07 23 93 46 58. Tena rudia. 07 23 93 46 58. Huyo ni treasurer wa Kambi Center. Treasurer jina yake anaitwa Naomi Nyamuko. Jina hilo likikuja, basi utahitaji receipt yake kutoka kwake kama una kashi hapa. Sasa tunaomba sisi zote sawa. Tutatafuta namba nyingine ambayo itawekwa online, kwa hivyo tutawajulisha baadaye. Tuombe pastor. Waamini tuombe. Takatifu Mungu wetu unayetupenda, tunashukuru na kuhimidi na kuinua jina lako. Asante kwa ajili ya Sabato.
wana wako wamekusanyika sehemu hii kwa ajili ya kureceive jina lako. Umefika wakati watoto wako wanaenda kukutolea. Tuomba uguse kila roho ili wanapotoa, Mungu wetu utukubalie kufanya ibada yetu mbele ya macho yako. Mikono ibarikiwe, mifuko yao ibarikiwe, jina lako liendelee kuinuliwa milele. Asante kwa maana utakuwa nasi. Hilo ombi letu tumeomba na atakuamini. Amen. Asante. Basi tunaanza kutoa. Naomba hao mko hapa mbele, tutaenda huku tutatoa. Alafu tunaanzia hapa. Njoo kwa dikoni wako, kwa elder wako, kwa dikonesi wako, kama wewe ni wa Bukimai, ndio itakuwa rahisi kwa treasurers wetu kujipanga. Kwa hivyo njoo, ni wakati wa kutoa sasa. Kila mtu simameni, tulete sadaka. Sisi ni wakati wa kutoa, hakuna kuimba, hakuna kusungumuza, kila mtu ni kuleta sadaka. It is time to give. Now stand up, come and give your offering. Yako na wengine wanataka wengine waende wao wabaki. Leo ni pastor na kusanya sadaka. Even pastor is giving. Thank you very much. Pastor baraka le gontenga mbara babe sikubulinge ya ono ere. Tuduvena ngwa toleta liswali likonguga. Segoli ya pastor no ero. Thank you very much. Mnaona the pastors wanaleta. Mnaona elders wametoa. Kwa hivyo kanisa, kila mtu anatoa. Hata wageni wametoa. Paka wageni wale wanaenda kupatiswa, nimeona wanatoa. Elders wote wanatoa. Pea chef Baasha hapa. Deacons, do that. Hata vijana leo, kila mtu ametoa. Hii ni kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kunilinda mwaka mzima. Nilikuwa mgonjwa, nikapona. Watoto wangu wamekuwa wagonjwa, wakapona. Na mimi niko hai kwa sababu ya upendo wako. Kwa hivyo tunamtolea Mungu wetu sadaka. Camp offering, camp expenses, tithes and offerings. This is the time tunamtolea Mungu. Hata kuna marafiki wamenitumia sadaka yao na wao na watolea hapa. Wengine ni watoto wenu wametuma kutoka mbali. Tunashukuru wakiongozwa na Sara Mauti. Pesa zao ziko hapa, zimeingia kwa bahasha, watapewa receipts. Leo kila mtu ametoa. Mimi leo naweka wapi Gekom? Maana niko Gekom, nitaweka huko. Wageni mtaandika Gekom, maana tuko Gekom. Gekom 1. Lakini wale mlitoka Nyabigege, kama unajua hapo ndio kanisa lako, wanaandika Nyabigege. Kama ulitoka Bukimai, kanisa lako ni Bukimai, unaandika hivyo. Asante sana. Asante. Thank you very much. Nimeona leo hata watoto wamepewa sadaka ya kuleta. Mboto. Asante sana. Mboto leo toka smart tata. Pasa emba kuruche kuli. Mahalo leo gara wantu wali smart.
agirero musauta liga utukinka bono nkyo gokora nkyo kare gokora nyumba bono yi ngaura ile nyumba o nyumba tuliga uli smart kweli indu chaba saa bange baachire kurusiku na Nakuru Nairobi wametoka mbalimbali wengine wa Mapei wako hapa. Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa utoaji. Tutenene asogusabirwa asokurwe sadaka. Tena namuita Mama Naomi ukuje hapa umshukuru Mungu kwa niaba ya washirika wote umtolea saka na sadaka. Sadaka yekambi gegenderete paka before October. Ntobwato mutinyo yomo wokuri wiki mutio yomugima egere bali mwarwete mete murwete chimboli chiombe chaino chioniwe sadaka manya kwa reported before October. Kwa hivyo nashukuru kama leo kutoa goli yako iniendelee kutoa kabla ya October. Mungu awabariki sana. Watoto wale waliotuma saka na sadaka muwaambie asante, tumepokea hiyo sadaka na Mungu awabariki sana. Tuombe. Nyasaye toyori igoro mono twakore nimbia mono na ndimbia mono twakonyera abana bawe ase omwaka omugima. Nyasaye tobarure kikwa basena kero kyo tigo bakuna koimukira igoro nabo iga abaruo baseseni na bataru. Nyasaye togendera kobakonya bagendere kurubono kogenderera bagendere kurwe ensemo yao buno kwani kwao kuri bono tokonya amo. Nyasaye totogendere kurwa sadaka cheito ne chitaisi tomanyo buno bwo bwamate obuya asubusi bwao. Amena. Nyasaye tokonya kero ya moyo chirege iga egere. Nyasaye tekera turagendere gukurwira chinsemo chindi chitigarete ereta lyao libakuna koimukira iguru bono kabase ensemo yaito nanto totiga eka tuasaba sitele somotolia. Amen. Thank you very much Mama Naomi, karibu sana. Baada ya mahubiri tutakuwa na ubatizo, kwa hivyo deacons and deaconesses, I know you know that tuko na wageni hapa na wageni wengi wamekuja. Wale watoto wakuje kwa wimbo haraka wageni wanapojiandaa. Njoo kwa haraka sana. Mama Naomi, ni wakati ni wako. Mnachukua dakika chache sana kwa uimbaji. Hakuna chorus, hakuna chochote. Njoo mulete wimbo. Wanapochipanga chorista stanza moja peke yake. To all that find us. Service to all that find us. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake tuwe na uzima wa milele. Msifu, msifu
to go. I am going to serve the Lord. To the motherless, to the fatherless, to the widows to serve the Lord. To the motherless, to the fatherless, to the widows to serve the Lord. I want to go, go, go. I am going to serve the Lord. I want to go, go, go. I am going to serve the Lord. I want to go. I am going to serve the Lord. I want to go. I am going to serve the Lord. Adventurous, pathfinders, AYM, we serve the Lord. Adventurous, pathfinders, AYM, we serve the Lord. I want to go, go, go. I am going to serve the Lord. I want to go, go, go. I am going to serve the Lord. I want to go, go, go. I am going to serve the Lord. I want to go, go, go. I am going to serve the Lord. Kanisa, mnasemaje? Tusimame kwa wimbo wa sifa. Kiongozi wa nyimbo. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote. Jackson Muindi pamoja na familia wako hapa, naomba wasimame. Basi ni kama hawajafika wote, niruhusu ya kwanza niwaulize wazee wote wa makanisa wako hapa wasimame tupungia mkono. Church elders wote, unaona wote wako pamoja nasi kwa ajili ya kusali. Basi kwa niaba yao naomba Elder Kereu fanya hivi kwa mkutano kwa niaba ya wazee wote. Salute ndio hiyo. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Naomba camp committee italetwa na chair, atawasimamisha ili na nyinyi muweze kupiga salute peke yake. Niruhusu kuuliza wageni wa makambi wote wasimame. Njoo hapa mbele. Kuna watu mahali fulani wanataka kuwajua. Njoo kwa haraka.
kwa sababu ni muda wa mahubiri, sitaruhusu wasungumuze wote. Sijui kama familia zenu zimekuja. Nani amekuja na familia? Wakuje. Kama umekuja kwa niaba ya hawa, njoo hapa mbele. Tafadhali nitawapea mic kwa sababu ya wageni wamekuja, lakini nataka muwe wafupi kwa sababu ni wakati wa mahubiri. Tusianze kuimba tena. Hosi tunasubiriwa ili mahubiri kuja. Kwa sababu nyinyi ni wageni wetu, mmekuwa pamoja nasi wiki mzima na washirika wote, kuna wengine hawakuwa hapa, mmefika. Naomba mtusalimie peke yake, utuambie mahali ulitoka na kazi umefanya. Tunaanza na Elder Atela. Wapendwa katika jina la Yesu na wasalimu nyote, hamjambo? Hatujambo. Kwa majina vile mmesikia ni William Atera kutoka Etangi SDA Church, Gekomu District, Nyanchwa Station. Na nimechukua kipindi cha uongozi na vile vile mambo ya health. Wale ambao tulikuwa pamoja nao, nadhani katika makambo haya tumeweza kubarikiwa kwa njia ambao tunaweza kukaa viongozi wema tunapomsubiri Bwana Mungu aje kwa ajili ya wokovu wetu, sivyo? Amina. Ni wangapi walifurahi katika juma hili? Amina. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante sana. Next. Utaleta wageni wako wale wamekuja. Wapenzi wa Bwana, ninawasalimu hamjambo. Hatujambo. Hamjambo. Hatujambo. Nami pia kwangu majina ni Naomi. Nilikuwa nimesimamilia wakina mama na family life. Mlienjoy? Mlifurahia? Mungu awabariki. Amina. Hapa niko na kijana wangu mdogo na bibi yake. Wacha wawasalimu. Okay. Happy Sabbath. Naitwa Job Ondigo. Last Iwangma. Naomi. Hawana abana tata. Happy Sabbath. Wali wako bere wako. Happy day. Endeta kwa nyonya. Nami nimefurahi kufika hapa. Tumeamua tumchukue sasa. Sasa nyinyi mbaki poa. Mungu awabariki. Amina. Aba kokoti na obaligo. Asante sana. Next. God is good. Hello? Hello? Watoto. Hello? Ongea kwa sauti. Hello? Children experiencing Christ's love. John 15 verse 12. Hiyo ndio tulijifunza. Kwa majina ni Nora Magoma. Kanisa ni Nyamwe, Nyatike District. Ni Suneka Station na ni kiongozi wa watoto katika station ya Suneka. Alafu conference ni South Kenya. Alafu nilikuwa nafunza watoto. Kwa hivyo tutunze watoto wetu ndio tutapata kanisa la kesho. Amina. Wangapi wanasema Mama Nora asante kwa kuwa hapa tena, yeye ndio kiongozi wa station. Asante kwa kuchagua kuja Gekomu. Next, Pastor. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Samba Walter Umundi anatoka Liamwaegi, Nakunguru District, Itumbe Station. Thank you. Good. Na abakuwa nilimbiya mure mwensi. Diamond. Amalieta Jacqueline Omundi. Mamu mwabo Walter Samba. Okay. Ono mwaigu bobe. Oyo koigu bobateka. Asimbuye mono. Mama bwo muntu okolire ngaki. No ariga kolera yo muntu gete no ara. Asante sana. Mbalenga bagote Nyasaye mbuya nga Pastor Walter na rwale wiki ye omonene omokonyire obwenire. Asante asokumusabira omonene abasiseni sana abo twateba munaje tuli buya agenda uli buya. Haleluya. Kiana inde kambine ne kolete ngaki ne muganyeti. Pia mono sana abana beruti asokokora emirime miya.
Niruhusu niulize marafiki zetu wamekuja wageni watusalimu, kutusalimu peke yake. Chifu yuko wapi? Naona chifu rafiki yangu Bernard, njoo. Jamani njoo kwa haraka. Unakimbiza wakati mwingine mnakimbia sana. Ekerenzere bubengo miyokiora abantu sana. Mbuya mona sugu tabiki kerauni rero bantu bari ojo gutama chifu. Igawono gwarore kanisa ni kanisa wachi. Nimbalenga bakwali kani chifu. Karibu sana. Wapendo wa Yesu na wasalimu. Biamole na inde. Biamona pastor soko ngalibaga. Koruku Bernard. Bubu yande gano situ. Nabuga ngati gansanga na inulero. Nenche nyore utoleka. Usengaki. Amen. Biamona pastor. Asante sana. Mbalenga muigwetu mwa chifu no ara. Lero taji tibarasa. Tali gutangaza kende. Egento gyokacha no kuiringana lyango. Nyasaye chifu no mwana uri utareta tumusaberanie. Karibu sana. Ntobwa tomogeni onde ukuru kwa principal ngayale. Savania maite gari gocho ikyo mungino yogenda lero ganaswa. Ngayale. Chief principal. Ngakimogo teba lero principal no ara. Aberera niya gusina inda agenda. Gosocho drop mungino ogenda. Balinga baba tabanga lero no ara paka marwa. Kereu gago tabanga nero lingu mwalimu wa bana. Chifu ekinto toikurira niliba no mugasokuira principal ekimwe mugasokuira nilekera abana bakolete program. Omekishwa kwa bere kera abana bakolete program wa. Karibu sana. Thank you pastor. Isaiah kuja. Wasafiri wa mbinguni hamjambo. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Mimi kwa majina mmesikia ni principal, lakini kwa jina langu kamili ni mwalimu Zefania Nyamoko Ouma. Mimi ni mwalimu principal wa shule ya Kiabigoria Secondary School. Amena. Na siku ya leo pastor nimejiunga na msafara. Amen. Si ni vizuri. Na inche naondo msafara okogenda rali. Thank you very much. Otherwise, God bless you. Amina. Chief principal, lero no nsumati yole by the way. Injere yogo begete tai muto ta kumanyanga toli gocha kanisa. Balinga bako tebanga gochaka lero abugati isina umia kobehera. Babere sugu sasima asama tuko yobu mababolenga ki wens. Isaiah, our former clerk. Noara nerega achire narigo sabanga tukwani tokolerapo. Mbuya mono pastor senga njeriba. Nainde tiganda dojina awero mwana muiweri ngwande ngwande betije. Ainde muna kwa ingerete tuki baono gole buya. Mbuya mono abanju banyasaye ndengeri bageri mbagwani mbuya more mwenzi. Amina. Mbuya mono sana sinyasaye jamarieta Isaya oibo maguru nyabigenza. Mbuya mono gaki. Amina. Moro chinga Isaya lero gacha ukusasima. Haleluya. Abangena bali na atomete moreta bagaka baino. Mwarorira abaitira matemo. Onyo mwanchi otajeti mboira atarache kambi. Balinga bagote abanga mboira. Mwakere simia sale motebenga yabeire bobe. Kora anje nchwe ekambi etaraera ebisibiri twatebuye matuka asaba na intutokolenga ki. Na intutonyora. Balinga bali ganeti abana baba asikambi atene nango igo. Bali mwali ganeti abana baino kwa bama na intue kambi. Utoma mani mwatomete sadaka koenda bali mwatebeti abana bindi kambi negenderete mukinga magoko igoro mukaiga to baligani munye kwaligani abana baino n'abantu abayagake. Amina sana bija so kwaligani abana ba watebeti umwana kambi yana negenderete tume sadaka atacheti lakini na atomete kusana acheta bali bachete na inumukerani abo abana baitu. This is good. Moroshia abaigweli mbara bakolera iga. Thank you very much. Karibu sana. Asante. Mungu awabariki. Nganchere ndete ababeke nanda. Mukingo iga.
mukaiga buli kora mokaiga mwakorire mirimo emiya sana mukachapa sono kwarenge gabu. Thank you very much. Kanyika chikorista mwensi paka bali muregati mwarenge mutu wa tene nangu. Choristers wote asante sana kwa kazi nzuri. Kama ulikuja hapa mbele uliimbisha, hata kama hukuja simama, leo tutakukaribisha kama mgeni. Simameni basi, ndiawa pungeni mkono namna hii. Thank you very much, God bless you. Beatrice njoo upunge mkono. Mtu wa mkono wa pastor ataleta mahubiri katika njia ya kusoma. Mungu akubariki sana. Niruhusu nimulete Elda Kabanga chair, njoo usimamishe watu wako. Pastor, hosting pastor, Pastor Job, our feasters, main guest, na wasalimu wa mchambo. Hatujambo. Mimi niliye mtogo kuliko wote, na wasalimu wa mchambo. Hatujambo. Wakati tulikuwa tunafanya analysis, hii ndio tulipata kwa hii mkutano. 3/4 wanasikia Kikisi na Kiswahili. Amina. A quarter hawasikii Kiswahili au English, yani lugha ya kununua. Ya kununuliwa. Ntete ko bakwani abaminto abakena abanene abamwachira abapasta baito abagani baito ntete ko bakwani ase lieta lya Yesu Kristo mbuyamule biyamono ncheni nchendo mokepi asimuli mwensi. Haleluya. Amina. Asa malieta nkuru ku Henry Kabanga Amwata Oseko Malende aina ara malietane. Asigo nabonkuira chinga kikuira nilimbia mono ekamati gorokangu mwensi asimule ekiagara ni numwagalire ekambie yabeire buna yabeire iga kindly omulisi nyabuta minyoke gucha unganjere pastor omulisi nyabutera minyoke gucha asingincho yabene mono minyoka mulisi nyabuto ali asege tomenyete mulisi wese no mwangole gake wakomya ko sina inche nkasire mulisi jisali utinkora akole minyoka yake. Yes, asinginchi kamati yeye no mulisi anakuja hapa Kebaso mulisi Kebaso twabere tukubwatirana naende nareta abande abona arenge gusaba asugwa njoko nene monya areko mugo salutiga totebe mbiya mono asubuye bwatata. Amina. Ekinaero mulisia okolira maya asekambie yega naende twatalire egiato ne socks mpaka buna twakolire wikali tukolia igona bana ali gusaba abakwani toiraniege pasa sauti gochiase pastor asenginjwe chingaki mbalenga wako mwanjira tukwani biyamono sana. Thank you very much. Na wasalimu wote hamjambo. Hamjambo tena. Naamini kila mmoja amepata ujumbe na atasiti kupata, na Mungu awabariki. Amina. Biyamono pastor obuyabwa tata no molembe o Yesu Kristo ogendere ko bamona inu korwono wikakare na kare. Amen. Thank you very much. Vile Elda limekuja Nyabuto, unajua huko sio kwake. Kule ni kwa Helen. Helen yako wapi? Maana kila wakati Helen ndio ako kwa nyumba. Mnaona leo amefaa zare hizi na za wapi hizi. Tokwa ningo kurwabu oyonero kubairo korageria banero manyite kire nyombe se gutuka. Nyabuto mara kwa bago cha by the way. Tokwa ni bone Helen. Pia mono sana pale ngaba kumuganiria maya soko to asaba gani babeire ama ene twabeire ro tukuria matunda kiri gintu bali mutaiko morali kende morole tutararwa muiko manyole kende. Pia mono sana ase abagani bonsi bachira ase kambi kwa niaba ya Nyatike na Getare nara umingo korango ika bantu bonsi bamukuru muino oh my god yo bali ngaba gote bango umingo nganya gucha muina. Asante sana asogocha abagani mbali ruguruga tenenangu
Hao wageni mko hapa, naomba msimame. Familia ya pastor, tuomba msimame juu. Kwa sababu ya muda leo hawaongei. Mama pastor, naomba usonge mbele. Injina inaleta. Oyo majana mbaro. Ambia wageni karibu, please. Nashukuru kwa nafasi. Wapenzi wa Bwana, wakubwa kwa wadogo ambao Mungu ametujalia kufika siku ya leo na kushiriki katika makambu haya ya mwaka wa 2024. Kwa njia ya kipekee nikubalie ni wasalimu. Mungu yu mwema siku zote. Siku zote. Mungu yu mwema. Wageni wetu wote ambao umetoka mbali na karibu, washirika wetu wote ambao tumekuwa hapa wiki mzima, nyote mumekaribishwa. Jisikie kuwa miguuni pa Yesu tunapozidi kubarikiwa. Asanteni, mbarikiwe sana. Amina. Akimagote bya abana ba pastor boss. Karibu. Mokinga magoko umaite bago chibande nga pastor umaite dadi unafika kanisani unatusahau. Moka ngo igatata muchi kongora. Moka. Haya, piga saluti namna hii, piga saluti. Karibuni sana nyinyi wote hapa. Mama Susan, tupungie mkono, huyu atakuwa mkalimani. Asante. Niruhusu kabla sijamleta mgeni anatuletea neno, nimulete kiongozi wetu Pastor Obara Job. Pastor Obara anasimamia idara nyingi katika conference. Ya kwanza ni vijana, ya pili ni prophecy, ya tatu ni music na zinginezo. Amekuja kwa niaba ya pastor wetu wa makambi, president, treasurer na wote. Yeye ndiye amekuja hapa ili atuletee salamu, halafu amkaribishe mgeni wetu atuletee neno. Pastor Job. Haya. Mkuu wa makambi, campfire ya vijana iko, jiandae. Kwa hivyo anasema tayari wageni wamejiandaa na nyinyi mjiandae. Wazazi wetu muache vijana leo wataakisha moto hapa. Kwa wale ambao mulifanya party finders, mnajua ninasema nini. Wala amu kufanya mnaweza kuwa na maswali mengi. Lakini hayo maswali mtayajibu jioni wakati wamekuja. Tutakuwa na campfire, maana hiyo ndio inakuwa kelele ya kambi yetu katika mwaka huu. Karibuni, msisahau. Kwa hivyo tukimaliza vijana wote mtakutana, muongee vile tunafanya hiyo campfire jioni. Na Mungu awabariki. Pamoja nami, nani wanasema nimlete kiongozi atusalimie? Atusalimie, alafu atatuletea. Pastor Richo kuja. Richo amekaa kama mtu wa nyumbani na msa. Simona hata jinsi amefaa ni mtoto wetu. Ama namna gani? Pastor ananiambia siabaki, mimi sijui. Lakini tuliongea wiki juma ya kati eti application itapitia kwa pastor, kwa hivyo hiyo msijali. Pamoja nami wangapi wanasema Pastor Chepkemboi Rael amefanya kazi kubwa. Yeye ndiye alikuwa mgeni wa pili katika makambi haya, ametoka Nandi County, anasoma University of Baraton. Yeye nafikiri siku hivi chacha atakuwa anamaliza. Na akakubali aondoke huko mbali akuje kwa kambi la Gekom. Mnasemaje? Asante sana Pastor, karibu, tunakupenda. Tusalimie. Wapendwa katika Kristo, mniruhusu ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Jinsi ambavyo mmeweza kusikia, jina langu ama majina yangu ni Chepkemboi Rael, SDA Kaptabongen Church, Tuloi District, Kapsabet Station, West Rift Valley Field, student pastor Baraton University. Muweze kubarikiwa. Niliweza kuongea na mama yangu mzazi pamoja na wapendwa kule nyumbani, wakaniambia niweze kuwapa salamu. Je, mnazipokea? Mbarikiwe katika ibada. Amina. Abangena mbora lintu akwana. Bas, mumanyete. Ekitindi ko byeka Kiswahili iko na ini mwamanya.
Wangapi wanamtakia Chepkemboi mema na endelee kukaa nasi mpaka kesho kabla hajaondoka kwenda kambi lingine. Asante. Wanafunzi simameni. Students, mimi ni chaplain wao, karibu ni wasahau. Pamoja na walimu waliimba hapa, wataimba tena mchana. Nashukuru sana kwa kuja. Mwalimu Shadraka yuko wapi? Yuko hapo. Naomba mwalimu kwa niaba ya students and teachers, and I know your principal is here, so tupungie na utupe salamu. Karibu sana vijana wetu, shule ndio hiyo. Anza kutafuta application ziko hapa. Kila kitu. Tukitoka hapa mnaelekea shule. Asante. Tukimaliza niko na zawadi ya watoto wala ambao walifanya vizuri 1 to 7. Baada ya mahubiri nitawapea zawadi na watu wachache iko hapa, alafu tutaenda kwa mankuri. Niruhusu nimlete Pastor Ubara atusalimie, alafu atuletee mgeni. Asante sana. Mbuya mono. Jameni, wacha tuseme hivi. Tigantebe iga. Mambo ni mengi. Amangana na mange. Masaa ni kidogo. Chinsa ni chinke. Talia maana? Kitalibo igo ya abei. Mangana aroga kiali. Ngake mangana na mange. Chinsa chinke. Ewa. Basi mimi ni Pastor Job Obara. Inche Pastor Job Obara. Mtoto wenu. Inche no mwano ino. Hapa ni nyumbani. Iga ankande. Tulikuwa hapa. No tualinga. Na tukakulia hapa. Aende no tuakinera. Ndio ninapoangalia hivi. Tiga. Wazee ambao mlitukuza katika imani. Abagaka balimu atulinda kemoika. Ninapoangalia ya kwamba bado mnaendelea. Na baligereiri na rodi mogendererete. Moyo wangu unaburudika sana mbele za Bwana. Moyo ne igogogete sana guchasi muri. Sijakuwa hapa muda mrefu. Sinda baga amatuka mange sana. Na niseme ya kwamba mara ya mwisho nilikuwa Higekomo. Inga kiyo moelio na alenga. Hapa. Igaga. Sio hapa. Taliga. Hapo. Iguchiabu. Nadhani ni mwaka wa 2000. Omwaka bwechiri buibere. Ni 2000. Bwechiri buibere. Heaven. Kabanga mimi sijawahi kuja hapa. Inje tinda nana gocha kabanga. Eko mugai. Iga nana gocha. Na kwa sababu hiyo Mungu amepeleka huduma yangu mbali tu. Singinje ya hiyo Nyasaye unkonyire obokora likogendale sana. Hata wakati siji hapa. No nyenekere ntali gocha. Kule mbali. Ali senkarare. Uko. Alia. Tunaendelea kutumika. Ntogenderete gukorera monene. Na Bwana aendelee kutusaidia katika huduma yake. Nyasaye agendere gutokonya sobokoreri. Niliwakilisha mbeleni na kuwapendekeza mbele za Bwana. Karena kwana na ende nababika somonene. Na kufurahia kazi yenu na matendo yenu. Aende nago kigwa amone mirimo na makora ino. Sasa niruhusu kuleta familia yangu iwasalimie. Bono nganchiri ndete aba mwanchiona na abana bana babakwani. Kuna wengine niliwaambia nilipotoka mwaka 2000 huko. Kwani ruita mwaka wechiri buibere. Nilienda na chiete nikiwa kijana. Ona chiete ndumusae. Okay, mara zingine huwa ninapita hapa. Ona wongo chanara eta. Lakini kuna watu ninajua katika mkutano huu. Lakini abantu mbale manyita asumusangirekano uyo. Wakikutana na watu wangu. Karabanyoranire n'abantu bane. Hawatawajua. Mbako bamanya. Namuna totamaiti na bali bande. Vile hatujui wale wengine. Wale wengine, si ndio? Bali bande. Like now nilikuja kupata Nora. Unabaona naacha kumanya Nora. Nilipata Nora mwata. Nora. Nariwa? Umaye. Tualenga basamu. Na Nora iwa. Hagacha kongoroki abana banene. Nga kuminga tata Nora haikuwa nyome tumapema na endo na watu alenga basamu.
Nora abana baho babire. Nora Samuel hata abana baho babire. Okay, sawa. Mbia bono. Sasa hawa ni wangu. Abana abane. Kuna mke wangu hapa, wacha atambulishe Oyo mwanchione tigaba kwani agateba abana. Abanchu abakena abanene asomane nabakwanira mbiamore. Happy Sabbath. Happy day. Nento ino mogoko manene buna pastor atebire aringe kanisa 2000. Gabona ito iranire aso mwaka 2024 tore well equipped. We thank God for that. Amen. Otherwise bakembaro maete buna de okiois ntu asomete na bana babo Baraton na abange mbarongoraro rabako bana mama Pathfinder igotali bantu bageni asa maisha ito. Amen. Enere family yeito ndio mkubwa abwati goli no yondo moke yabanyare kuba kwani. God is good all the time. all the time. God is good, and that's his nature. My name is Helene Mora. Be blessed. Amen. Thank you. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. And Kerubu. And Happy Kerubu. Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. My name is Samuel. Be blessed. Amen. Samuel Obara. Wana sebali mo konyorana nera na oyo nero kurukwerana machoka. No yo no bara. Na inche ngairo yo seito. Igo. Kine hatuwezi taja tumalize. Haka yande nto kunyara ukwana tukuli. Aka watoto wakaamua. Onyema abana ma bakaamua. Lero. Wacha waandike tusome tukienda. Tiga balike tosome tokogenda. Kwa sababu hawezi taja wamalize. Ikiara mpa kunyara kurandi bakuli. Ona wakaandikia pastor. Ligere limuna baligere te pastor. Be obedient. Obo muigweli. Be obedient. Mbo gabo muigweli. Tima etingi bako chorera. Ingi tima etimne ke bambegere igo. Bawe nga be obedient. Gabo muigweli. Njerende. Aye go be kiringa the storm. Calm storm. Calm the storm. Yani utulize. Kirie melindo. Tima etingi bako ligere igo. Mwingine huko. Oyo ndega muna chefu. Hapa. Salvation simplified. Hata hajui aliwekea calm the storm. Chefu na omoramo na pastor bara. Hata watu wetu wa studio hapa. Emelindo ekanywe. Na ninafurahia studio yetu pia. Studio yetu tunaofurahia. AGR. Muna tebire igo. Wako hapo. No bara. AGR wako nasi mpaka tumalize. No bali na intuga paka maragoba. Huwa tunahudumu katika kipindi fulani katika studio hii. Toko korobo koleri woko ile nchiri isiko. Ukienda huko. Uisiko gendo. Siku nyingine unapata Pastor Obara. Linge kende na bako nyora Pastor Obara. Nyingine unapata Pastor Obare. Inga kiende kwa monyora Pastor Obare. Nyingine unapata Pastor Mbongi. Inga kiende kwa monyora Pastor Mbongi. Na waliwahi niuliza. Haini na wabamboleti. Je, kuna mama anaweza ongelea mambo? Mungina naro urakwanira abangina. Jeff hao wa mama wako hapo. Digiri Jeff abangina abatu akoire. Aba barangeri goche studio ya. Barangeri aye bache. Bagopange kweli kweli. Bako bangeri kweli kweli. No bali. Wewe tunashukuru watoto wetu. Twatebiria abana baitumbuye mono. Kwa kutupatia fasi nzuri sana siku ya leo. Soko toe binte bitu abekire mutu na intu twagokire. Ikiagera kango ni yabangina yoka tuacha kusoma lero chireso. Kama hivyo tungekuja kusoma ya kina mama peke yao. Najua leso zao zimeandikwa mambo mengi. Umaeta bangina chireso cyabo chirikire binte binge. Ukiangalia hapo. Wisikuligire liororo. Zimeandika. Abo chirikire. Kuna moja imeandika. Monere likire. Sikuli nikashibe. Tindi koragera ngigote. Paka wa jirani ananipa kero. No, ekiaera ekebusi kia jirani kengete stress. Lakini leo watoto wamesema abana baruba atebire
Salvation for all. Be faithful. Kabo mwigeni. Jesus cures. Amonene nkobweni ali. Love your enemies. Anchomo gisa anchomo mobiso. God bless you. Nyasaba sen. Sasa pastor amenipa nafasi ya kutambulisha mgeni wenu ambaye mmekuwa naye. Pastor gangalibaga ndeto mugeni aturandiri. Ngoja tu nimtambulishe. Tigamo tambulishe kwa sababu ya nafasi hiyo. Kiare libagelio. Okay. Hey, pastor ameongeza kazi. Tigana ende ngote kende kiamentiro. Yeah, tulitaka kushughulikia wale wanabatizwa lakini tumegundua maybe muntu ngokorera tuli bali bakwenda kubatizwa lakini tuwamanyire baada ya huduma ya neno ali esengenjo elingana anaweza akatokea mtu na aende nabo yondara che tutawashughulikia mwisho ntobakwaniriria twakolire. Pastor atakuwa mwaminifu, ataita. Pastor no mwege ni ale guikara ngeli. Maybe kose kuna mtu omuntu naro. Mgeni wetu wa makambi amekuwa Pastor Francis Kerario. Omogeni oito Pastor Francis Kerario. Huko kwa Wakuria alibo kuria ni Kerario. Kerario. Hapa Kisii igagusi ni nini? Nyakerario. Nyakerario. Iyo Nyakerario muigwete. Nyakerario uga igali Nkerario. Lakini kule ni wanaume. Ali nabagaka. Hapa sisi ni wasichana. Iga nabangina. Igo. Ana hudumu katika district. Iga kobera asobokole bwa ya se district ya alia ambayo inaitwa Kebalisia. Kebalisia. Kwa linga Kebalisia. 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 Wale wa kuchunga ng'ombe, si ndio? Kebalisia. Iganga kiguru kwara. Awono chiombe njia arete kusie. Bas sasa pastor amekuwa nasi, pastor wa mtaa amehudumu kwetu, tumeona pastor abeide na intwe. Tunamuombea tu kwa Bwana ya kwamba saa ya huduma ya neno ikifika tokumuganilia maya aselingana lyo monene pastor Bwana akutumie katika njia ya pekee. Nyasa gokorere mangana manene asobokoreri. Nimalize tu kwa kupendekeza Pastor Jackson. Iwono nganchere ntebe nga tunafurahishwa na huduma yako ambayo inaendelea hapa. Twagokirigwe naye pastor mnobokorerwa obogendereta. Vile neno la Bwana usema muna lingana lya Nyasaye ligoteba. Bwana atatuma wachungaji kwenu. Nyasaye na atume abarandi asimuli ambao watawaelekeza abarae katika njia za moyo wake mwenyewe. Asabarae guchiase enchinchera chio monene. Therefore we appreciate your work, continue going, na washiriki bila mnavyoendelea kushirikiana. Bwana awabariki sana. Tuatebire mbuya mono pastor gendelie mirimo na bashiriki mwensi Nyasaye aziseni. Amen. Amina. Baringa amona intwe mogoteba toso asoborandi bono maandiko matakatifu. Moja kwa moja tugeuze mawazo yetu hadi kwenye Biblia zetu. Kitabu ni ya Isaia 50 mstari wake ni wa kwanza. Isaiah chapter 50 verses 1. Nitakusii ukifika pale uweze kusema amen. Nitakusii pia uweze kusoma kimoyo moyo. Niruhusu niweze kusoma uko mbele. Bwana asema hivi: hiko wapi hati ya talaka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo naliachana naye? Hau nimewahuza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mliuzwa kwa sababu ya maovu yenu, tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Nitarudia. Bwana asema hivi: hiko wapi hati ya talaka ya mama yenu, ambayo kwa hiyo naliachana naye? Hau nimewahuza ninyi kwa nani katika watu wanaoniwia? Ninyi mlihuzwa kwa sababu ya maovu yenu,
Tena mama yenu ameachwa kwa sababu ya makosa yenu. Fungu libarikiwe, mchungaji ataifafanua. Simame. Tusimame na theme song yetu 171 Kiswahili. Kikisi 253. Only one stanza. Stanza moja na chorus. Tusimame. Imeanzishwa hukumu mbinguni. Tuende pamoja. Imeanzishwa hukumu mbinguni. Tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu, kila wazo na tendo. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha. Tuamini tulivyo ili tuweze kuomba. Baba, tena katika jina la Yesu Kristo, jina lako lihimidiwe na lipewe sifa milele na milele. Amina. Asante kwa nafasi uliotengeneza ili tuweze kuhudhuria makambi ya 24. Na leo hivi tunamalizia. Tunashukuru kwa vile ambavyo umetembea na kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa sababu ya huduma mbalimbali ambazo zimeletwa ndani ya wiki ya makambi haya. Katika huduma hizo tumepata wosia ambao unatoshelesha kuendelea kutuimarisha na kutudumisha katika imani tunapongojea marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Ujumbe uliokuja kwetu kupitia kwa kaya na familia, tunaomba ya kwamba familia zetu zipone katika jina la Yesu. Amina. Ujumbe ulikuja kwetu kupitia kwa njia ya afya. Na Bwana, inakupendeza ya kwamba watu wako wawe na ari nzuri na afya nzuri katika miili iliyo na afya ili tuweze kufanya kazi yako. Tunaomba tuendelee kupokea ujumbe huu katika jina la Yesu. Maana wengine saa ingine ujumbe wa afya tunaupokea tena katika kejeli. Lakini tunaomba ya kwamba nuru ile ulioifungua kwetu kama Wasabato kupitia kwa ujumbe wa afya unaoletwa na roho ya unabii, Bwana, tuendelee kudumu katika misingi ya afya. Watoto wetu wametendewa huduma. Wana bahati kwa sababu sio walimu wetu waliowafundisha. Aliyewafundisha ni mwalimu wa Israeli. Na vile ambavyo Isaya 54 inasema, watoto wenu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi zaidi pamoja na amani yenu. Bwana, asante kwa kufundisha watoto wetu kupitia kwa walimu wetu. Na tunaomba ya kwamba wanapokanywa mbele zako, basi tuletee amani kama wazazi katika mioyo yetu. Umetufundisha stewardship, umetufundisha prophecy, umetufundisha ukaleta hata ujumbe kupitia kwa vitabu vilivyoletwa na Pastor Samba. Wote waliovinunua
wabariki watakavyovisoma. Hata kitakapopotea kitaenda katika nyumba fulani ambayo haikuhudhuria makambi, ambayo haijui Adventista. Bwana, vitabu hivyo vibariki kila mmoja. Na ikiwa kuna mtu hajanunua kamoja hata karafiki, aharakishe hata jioni ya leo. Asante kwa sababu ya huduma zote. Asante kwa sababu ya huduma ya neno. Na sasa tunatarajia kwako. Tunainua vikombe vyetu vikiwa tupu, na tunaomba ya kwamba sasa tujazwe hivi karibuni kupitia kwa huduma ya neno inaporudiwa tena na mchungaji wetu Kerario. Unaponena kwetu Bwana, siri hizi za wokovu ziendelee kukamilika ndani yetu, ili tudumishwe katika imani, tuimarishwe katika imani, tukitwe kabisa mizizi yetu katika imani. Yesu Kristo, saidia mtumishi wako. Baadaye tuna ubatizo. Bariki watu wako, wale ambao wamejitoa, hata wale watakao kuja katika imani. Wasitujalie mpaka mwisho huo. Napokea zawadi na sadaka zetu siku ya leo. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Asante. Kwa sababu ya muda, niruhusu nimulete mtumishi wa Bwana Pastor Francis akuje na mkalimani Susan Omoke watulete neno la Mungu. Mengi yamebaki tutayafanya baada ya ujumbe unaotoka kwa Yesu. Pamoja na mimi, nani anamkaribisha? Pastor, karibu. Kwaya itakuja baada ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Omonene abakwe. Bwana ni mwema Omonene numuya. wakati wote. Ama tukonsi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tubwatekere ngenjo yo kumwakira Nyasaye mbuya mono. kwa sababu ya mema ambayo anatutendea kila leo. Ase ngenjo ama ya manga gotokolera guikalero iga. Tumekuwa hapa kwa muda wa siku 7 Wabeira asa matuka 5 na bere. na jana ndiyo tumehitimisha kambi letu. Igoro nalitwakolete kambi yetu. Leo hii ikiwa umekuja kufunga makambi, Lero nyogwata gusie katika kambi. tumeweza kuyafunga jana. Igo tuwachisie gete igoro. Leo tumekaa ibada takatifu, Lero tuwacha sogo sasimo gochenu. na leo hii Na lero iga. hata yeyote mama, mtu yeyote angehubiri, Muntu ndi bwensi olokorandia mungina gusonde. haingekuwa vibaya, Yale kwa babobe. maana kazi yangu iliisha jana. Kiagere mirimo yane nigoro naye kolete. Sasa leo hii Lero iga. naomba ni kwa sababu si muda wa matangazo, Eko era tikiri chinga kichio koralia. ni muda wa kukutana na Bwana wetu Kristo msalabani. Nechinsa chio kuumera no maneno ito Yesu Kristo aliya so msalaba. So matangazo sina, Igoti mbwati koralia. salamu ziliisha Jumatatu. Oko kwani nkwaerete Jumatatu. Leo hii tunaingia moja kwa moja katika neno takatifu Lero togo soa asilingana lichenu. ambalo ndilo kusudi la Mungu. Na kikerekerenga kia Nyasaye. Kabla hatujaingia katika neno, Tutara soa asilingana. niruhusu nijitambulishe Igonga netimongeli baganye manyekani asimule. kwa wale wageni, Ase bali abageni. kisha baada ya utambulisho Nyuma yo kwemanyekania. nitaweka neno moja, Nimbe kengane yemo. kisha tutaingia katika ibada takatifu. Elinde toso asogo sasimo gochenu. Kwa majina yangu Amalietane. ninaitwa Yonkorokwa. Francis Francis. Kerario Kerario. kutoka Korwa. South South. East East. Nyanza Nyanza. Field. Field.
Hayo ndio maeneo yangu au maeneo yetu ya utawala. aguno chisemo chaitu cyokugamba Nimezaliwa Kuria West, nigonyiboire Kuria West lakini sasa hivi ninakaa Kuria East, kulende bono omenyete Kuria East katika district inayoitwa Kebarisia District. ase district ekoro kwa Kebarisia. Hapo ndio utanipata. aguno oranyore Na neno la pili, egento gia kabere naomba niweze kusema hili ngane timongeli bagankwane iga kwa wenyeji na wakaaji wa Camp Center ya Gekomuani. asaba menyibe camp center ya Gekomuani. Ikiwa unajua kwamba jina lako liko kwenye hii karatasi, oise kumanya lieta liaondera ase karatasi na hii karatasi na ase karatasi yeye imetoka kwenye ile meza ilikuwa pale, ya rura aliasemese elia lengalia na kuomba kwa jina la Baba, igongo gusaba ase lieta lia tata kabla jua halijatua, elioba litaragwa fanya jambo. okole ng'ana Isiwe kwamba mtumishi wa Bwana atakaporudi mahali alipotoka, teba ng'ekero omusumba bw'omonene akoira nasarwa aanze kupiga simu anakuuliza hivi, achake gwaka chisimi okoboliga mtu wa Baba, ine omonto tata ni lini basi? ikirende kiaba Haileti picha. telikoleta kororeka Wakati mwingine tukiona simu yake kero tokorora esimi yaye tuna assume abande tokombi ngoja akupigia, kuombea, kubariki, akuambie unaendeleaje. tigagwakira esimi yogo gwakira mbuya mono na gukuboli na kiogenderete. Wangapi tumekubaliana na hilo? balenga twaigwananire igo. Mungu atubariki kwa jina la Yesu. omonene atusini aseri eta Tunashukuru Mwenyezi Mungu otogwakira nyasaye kwa sababu mbingu yote iko katika maeneo haya. egekogera igoro engimano erega iga Uwepo wa Roho Mtakatifu uko hapa. okoba kuo moikomo chenu nokora iga Malaika wa Mwenyezi Mungu wako katika maeneo haya. malaika bomonene no baraiga. Tunashukuru etogwakambuya conference yetu iko hapa. conference yetu no erega iga Tunashukuru pia otokoira ne mbuya naende kwa sababu ya uwepo wako uko hapa, asenge nchoko bakuwa uga iga lero maana wewe ndiwe wa pekee, ndio wa muhimu katika siku ya leo. kiara eno yobena asili tukulia lero La sivyo Mwenyezi Mungu atubariki onyetali bomonene tigatusisenie katika jina la Yesu. asili italia Yesu. Lihimidiwe jina lako Mungu wa mbingu na nchi. Masaa yamefika ambayo tunaomba mbingu ishuke nene nasi, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. omonene abakwe Naomba tubadilishe mawazo sasa, ntagete tonchole birengere tuingie katika andiko takatifu toira nase lingana lili tu ambalo tunaenda kuongea na Mungu wetu mwenyewe. elitoko chigowegera na nyasao ito Nilipoingia hapa siku ya Jumapili, kerona igeta ali tukulia Jumapili nikapewa mada ambayo ilikuwa inasema igona etu engana yale gotebanga ukombozi okoboligwa umerahisishwa. kuororo bigwe Tumejaribu kutafuta kwenye maandiko matakatifu twatemire koligereria samalika machenu ni namna gani ambapo ukombozi umeweza kurahisishwa. nteraki okoboligwa kuororo bigwe Tukamwona Kristo Yesu tukamorora Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, ekera cheta sense aliweza kuturahisishia ukombozi wangu na ukombozi wako, iga tuororo bere tio gotoli gukwa na tukaanza kutafuta, twachakoligia tukazunguka, tukayetanana tukatembea, tukatara tukazunguka miji mingi ya Israeli. tukayetanana semechie menga ali Israeli Tulienda Betania, tukaenda Betania tukaenda Yerusalemu, tukaenda Jerusalem tukaenda Kapernaumu. tukaenda Kapernaum Jana tulipokuwa Kapernaumu, igorekero twale Kapernaum baada ya Bethsaida, nyuma ya Bethsaida tukasema kwamba leo hii tukatebanga lero iga tutaenda mpaka Calvary. otokoenda kuika so msalaba Tutaenda mpaka Calvary. otokoenda kuika so msalaba Calvary alia so msalaba iko na maneno matatu. igere na mangana atatu Unaweza ukaita Calvary, nabora anyale ko yeroka msalaba unaweza ukaita Goligota, nabora yoroke Golgota unaweza ukaita fufu la kichwa. nabora abeke aliase ekeole Ni fufu la kichwa ekeole
Kwa nini iliitwa fufu la kichwa? nase kiarogetwe ekeore Na ili hali watu wengi walikuwa wakisulubiwa pale. nekera abantu abange bari gobambwaria Nilipokuwa nimeketi, ekero naikaraste nikajaribu kufanya utafiti wangu kwa lugha mbalimbali. ngatema kotukase emenwa ao Niliposoma 19 aya ya 17 kitabu cha Yohana, ekero nasomete 19 19 aya ya 17 kitabu ya Yohana, 19 15 na ibere Yohana ambapo nilisoma kwa lugha hii ya Kikisii, ngasoma se umuntu bw'ekegusi iliniandikia kwamba fufu la kichwa. yandikerete ekeore Kiswahili wakaandika fufu la kichwa. Kiswahili bakalika ekeore Hayo ndio leo tunaenda kuangalia. nayo tochikoligereri rero Ni nini ambacho kiliweza kupatikana Kalvari? nkikeligia atogetari Kalvari Kwa yule ambayo naandika uliokolika mada yetu ndogo siku ya leo, okwegera gwaitogokera ituko lya rero kati ya ile kubwa ambayo tuko nayo, ase erienene tuli nero inasema kuwa igegotebanga njia injira ya kuelekea ikora Kalvari, gochase Kalvari au unaweza ukaandika uralike njia injira ya kuelekea ikogenda Goligota. Golgotha. Hayo yote ni majina. Ayonsi na Marieta. Pia unaweza ukaongeza hili, na bora mente njia ya kuelekea fufu la kichwa. Gose na bora alike nga injira kogenda aseke ore. Kwa Kikisii tunasemaje? Ekeore. Njia ya kwenda Goligota kwa Kikisii. Injira kogenda Golgotha. So unaweza ukaandika hayo yote. Na bora alika ayonsi. Nabii wa Mwenyezi Mungu Isaya Omubani onyasa Isaya anatuandikia maneno haya igago tolikera mangana haya miaka 43 ambayo aliandika kitabu cha Isaya, miaka 43 ya kera aligete kitabu kige Isaya akiandika katika awamu mbili. aligeta sinse mara kabere. Awamu ya kwanza akalike nseme ntangani inachukua miaka 40 akiandika sura 39 tu. igaya irete miaka 40 godike kinseme 40 kwa miaka 40 ase miaka 40 Nabii Isaya anaandika sura galigete bibungo 39 tu. 30 na kianda byo From chapter number 1 korwase Isaya ntanga niye yani Isaya yemo to 39 goike 30 na kianda inachukua 40 years ikaira miaka 40 ikiandikwa. ikolikwa. Na ukijaribu kuangalia hizo sura 39 ekerogo tema koligererie bisielie bye 40 zinajaribu kuzungumzia kuhusu igechiko endago wera iguru hukumu ya Mwenyezi Mungu katika taifa la Israeli, ekina Kenya saa sege saukia ba Israeli, hukumu ya Mwenyezi Mungu katika taifa la Yuda, na ende kwa role kina Kenya saa sege saukia ni namna gani Mungu anavyotuomba kwamba tuweze kurejea. na kinya saga netito moiranere inazungumza kuhusu kurejeshwa katika wana wa Israeli, egotewa muna Abaisraeli bale koiranigwa, na katika hizo sura nyingine kuanzia 40 mpaka 66 na kurwase emerongene na kianda goike 50 no mona na isano nemo kuanzia 40 mpaka 66 kurwe 50 goike 50 no mona isano nemo inazungumzia kuhusu igego kwanera neema amabera na msamaha no kwaberwa wa Yesu Kristo. kwa Yesu Kristo. Naomba tusome kitabu hiki. Ntaete tosome kitabu. Kwa yule ambayo naandika, aiso uliokolika, nitasoma fungu moja igongo somege bunge kemo na mistari miwili, na asebi bisieli yani ibibungo bibere. Nitasoma fungu moja igongo someke bunge kemo na mistari miwili, na ase mistari ebere. nitakwambia usimame tuombe. Ngotebi yote neto saba. Msomaji aliyesoma fungu kuu oyo someke ikebungo ki ambapo ametusomea katika kitabu cha Isaya, atosomera ase kitabu ya Isaya. Mwenyezi Mungu anauliza swali hili: omonene nkoboli aro koboli oko, iko wapi talaka ile niliyompa mama yenu? ngairi rube lirina ete nyokoli ogotigana, talaka ambayo aliyotupa eri rube liriato ete ni wakati ambapo Adamu na Hawa
nekero Adam na Hawa walikosa kumtii Mungu katika shamba la Edeni, bangete kuigwira Nyasaye ali asumugondo wa Edeni, tukawa watoto wa muasi mama yetu. tukaba abana b'omusalia mama witu, Na mama yetu alikuwa muasi lini? naende ndi baba beto momochi, Ni ile siku ambayo alisema kwamba atainua kiti chake juu nekero lili atebete ngana imokie keroko kiae gochigoro kishinde nyota za mbinguni. tani chingena ngeni che igoro, Mwenyezi Mungu akamtupa hapa chini duniani. omonene Nyasaye akamuruta gocha. Ezekiel 28 Ezekiel 29 aya 15 15 utayapata hayo. nonyora mangana ayo. Sasa mama yetu ambaye ni ibilisi shetani, bono baba ule shetani birecha, mama yetu ambaye ni mama mtenda dhambi, baba oli olengo musalia, ambaye ni ibilisi shetani, olenge birecha saitani, alipotupwa hapa chini duniani, kera rutetu gocha asense, Adamu na Hawa na yeye alipokula lile tunda, Adam na Hawa kera aliete litunda lilia, ndiyo sasa sisi tukaitwa na liyo twarogetwe watoto abana wa mwasi, bo musalia, watoto abana wa mwenye dhambi, bo munyabibe, watoto abana wa mwovu shetani, bo musalia saitani, tukatupwa na kuambatanishwa na mama yetu. tukatugutwa na tukabwata na baba. Lakini Yesu Kristo alipoona hivyo, Kolende Yesu Kristo arocha yu, hakuweza kukaa kimya, ta kirete, hakuweza kutulia. ta kirete igo, Moyo wake ulikuwa na mdunda siku kwa siku. ebirengere libya bikamuchandali tukaseli, Akasema hivi, agateba iga, mwanadamu mwanya bantu niliyeshika kwa mikono yangu, oyo nabombete n'amabokani, tuliyemuumba kwa sura yetu, twatonge tase kienike, ni kwa nini apotee hivyo? Tukiangalia, nase kitoko motigasire toligererete, akasema kwamba kwa gharama zote, agateba ngane base igolili, hata kama wanakondoo wanakufa kila leo, nonya ching'ondi chikonyanyukera litukolero iga, lazima nifanye jambo, goikankole gento, lazima nikae nihakikishe kwamba nimemkomboa mwanadamu. goikange na kinga na amoboli omuntu, Na ili mwanadamu huyu aweze kukombolewa, indo omuntu yaboligwe, lazima wanyama wote wasimamishwe, goikachingiti chonsi tikonenywa, maana damu ya wanyama haina gharama ya kunikomboa mimi. ekogera manyinga yechingiti tabwati goliaramboli, Damu ya wanyama haina gharama ya kukomboa wewe. manyinga yechingiti taisaini gogobolia Damu tu iliyo na gharama ya kukomboa amanyingo kale aisaini gokobolia ni ya Yesu Kristo, na ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu omwana Nyasaye asiyekuwa na dhambi yoyote. utalenge na kebekende gyonsi, Ndiposa Isaya na kyo Isaya agotebera anatabiri kifo cha Yesu, akwetebera igoro ya anaandika maneno hayo katika mwaka wa 680 kabla ya Kristo. akolika so mwaka bwechi misaro na emona 53 Yesu atara iboro, Anaandika maneno haya akolika mangana ya katika mwaka wa 680 aso mwaka bwechi misaro na emona 53 kabla ya Yesu Kristo Yesu hajazaliwa, atara iborwa, kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. asenge ntare gutangana no moikomo chenu, Anaandika maneno haya. niga kolika mangana ya Naomba ufungue pamoja nami. Kongo saboso mama na inche, Naomba ile sauti nyingine mfikie msomi. igonta yeteke ntokelige ikero yego naenda gusoma, Tutasoma kitabu cha Isaya. Utogosoma se kitabu ya Isaya, Tutasoma kitabu cha Isaya. utogosoma kitabu ya Isaya, Isaya ni 50 utogosoma Isaya 50, na nitasoma mistari miwili tu, ngosome tira ini ibere chioka, na hiyo mistari miwili aseme mistari yeyo ebere nitaielezea kwa dakika zote ambazo nitakuwa hapa. ni gonda chiere ase chinga kichonsi ndabe interneina. Isaya ni 50, Isaya ne 50, aya ni ya 6 kebungo kia ne ya 5 na kemo mpaka aya ya 7. goika 5 na ibere, Nikimaliza aya ya 7, ngokora 5 na ibere, fundisho langu litakuwa limeisha, okwege ilikuwa ne kobe kwaelire, na nitaomba nikifika aya ya 7 ngosaba ngo ikese kebungo kia 5 na kabere, nitasoma kwa tafsiri 3.
itatu. nigongo chigosoma asi eminwe etatu Nitasoma kwa tafsiri mbili za Kiswahili. nisoma ase eminwe ebere yegeswahili Nitasoma kwa tafsiri ya lugha ya Kikisii. nisome naende kegusi Ukimaliza aya ya 7, gogokora isaro na ibere yaye nitakuwa nimemaliza kusoma. nitoke nakorire gosoma Msomi. Kitabu ni Isaya, Isaya ni 50. 50 Safiri nami katika aya ya 6. gena na inche goika ekebungo kia ekia bitaro na Tuone ni nini kilichofanyika katika mji, nitorole nkikeri kia koregeta ase mochie katika sehemu ya Goligota, ali ase mochio Golgotha ambapo ndipo asili ya ukombozi wangu na wewe mwanadamu. nao okerenga gyogo okoboli gukwaye mwanya bantu Tukishaelewa hiyo, toko igwayo mada yetu itakuwa imejieleza. igora anyore twanyolire kitwale kwegera Mada yetu tutakuwa tumeitambua igora anyore twamanyire kitokwegera namna gani ukombozi umeweza kurahisishwa. na sechera ki okoboli gwa kuorori. Msomi twende. Tusome. Biblia inasema naliwatolea wapigao mgongo wangu. Kristo Yesu mwenyewe anasema hivi, Kristo mwenyewe akoteba iga aliwatolea wanaopiga mgongo wake, nigo na uncholeta abale kung'ako mogongo wakaweza kupiga mgongo wake bakanyara gwako mogongo kwa sababu ya makosa yangu, asingicho ama mocha kwa sababu ya makosa yako, asingicho ama mochao ili kwamba Yesu Kristo aweze kunikomboa. elinde Yesu Kristo anyale kombolia. Ukiangalia serikali ya Mrumi iliyomuua Yesu, orole serikali ya Kirumi iliyomuua, ukiangalia namna Mrumi alikuwa anafanya oisekora muno Mrumi alikokora alipompeleka Yesu pale Goligota, ekera muirete Yesu ali Goligota, wakachukua viboko ili waweze kumpiga. igoba imogeti chinyimbo bakacha kumwaka. Namba 1, niyentekemo walimuvua mavazi yake yote, igoba muruseti chianga cha chonsi wakaweka chini. bakabeka ise Katika siku chache ambazo nimefanya hii ministry, ekera asama tukama kena akoliro bakole nimejaribu kuingia kwa nyumba za washiriki na temire koso asi nyumba cha babwatani na zile ambazo si za washiriki. na chiri chitali cha babwatani Nimejaribu kuona picha ambazo zimewekwa kwenye ukuta. na temire koligere lichibi cha chibe kila asi Yesu amewambwa msalabani. Yesu abambira ali aso msalaba. Ninakuta kwamba wamemvalisha au wamemwekea nguo fulani igonkorora bamuboyeti akayanga gete ambayo hiyo nguo kwa lugha yangu mimi, ase ange linje aso monwane, kwa lugha yangu mimi ninaita last born. aso omo monwane koyeruka enkogoti. Sasa na wewe utaweka kwa lugha yako, na eno boroche yange ili enkogoti, maana hiyo picha unaiona kwa nyumba yako. ikiare yange yunko yarorora alika. Sasa nendo one hiyo nguo ambayo imekaa kwenye kiuno cha Yesu, orore yange yuera ase kebono kia Yesu, hiyo ndio last born kwa lugha yangu. eyunere yange enkogoti alise. Sasa wale wapiga picha bono balia bagwaka chibicha ni kwa sababu tu ya kuvalisha picha heshima, na asenge nchoko bekera ebicha masikani, wakajaribu kumvalisha au wakajaribu kuweka hivyo kiheshima, bakabeka akayanga akuwa asenge njogo tubobo so. Lakini ukijaribu kudhamini kifo cha Yesu, lakini otake kora ligo liliogo kukwa Yesu Kristo, kilikuwa ni cha aibu, na Yesu mwana wa Mungu yoki aenge kiobo so kwa Yesu mwana wa Nyasaye akatundikwa uchi wa mnyama. niga bege twege tirianda kia chingiti alia igoso. Ndiyo maana mbingu, na kieko era igoro, ndiyo maana mbingu na kieko era igoro ikaona kwamba haitaweza kuangalia ekarora te kunyara koligereria kwa muda wa masaa 3, asinga kichie chinsa isato kuanzia saa 6 mchana uchaka chinsa isano na mpaka saa 9 alasiri, mpaka chinsa kianda cha mugaso. Mwenyezi Mungu akaleta giza katika dunia, omonena akaleta musunta asobo iko bwense, mwana wa Mungu akinywea kikombe cha ghadhabu. omwana Nyasaye konywera kikombe kilikienda mwamu. Warumi wakampiga viboko kwenye mgongo. abarumi bakamwako mogongo. Walipokuwa wakimpiga, ekero bareko mwaka kiboko cha Mrumi kiranya kyo Murumi kilikuwa pale mbele, kilikuwa na some branches, igo kiarenge ne chinsakansa giga, na mbele ya ile mwisho wake kwenye ncha yake aso mweli bwe
isinyo yekeranya keria kulikuwa kuna huku fulani ambayo ilikuwa imewekwa pale mbele. gokiarenge nechindo ani bosibwaye iga. Sasa yule askari wa Kirumi bono musigari obweke Rumi angempiga Yesu igale kumwaka Yesu na ile huku ikendi shike nyama ya Yesu, enyama ndoani elia nguse nyama go anaing'oa kwa kasi, oye ngusa na uchinguru iga badala ya alama kujiweka kwenye mgongo wa Yesu, ibagalie kemanyere kwebeka somo gongo Yesu, na nyama ya Yesu inang'oka. Ni nyama ya Yesu yasomoka Na nyama ya Yesu inang'oka. Nyama ya Yesu yasomoka go. Ndiyo maana leo hii ukimwona Yesu kwenye mgongo wake, na kieko era lero igo isoko mora Yesu asomoka ngo hana nyama fulani ambazo zilizong'olewa wakati wa kifo chake. Sabu ati chinyama chinde chiasomole tu asinga kichogo kuku. Na hiyo yote alipokuwa akipigwa, na ajonse kera aliko bagago hapo hakuweza kuficha mgongo wake. Tabe tioko tema kukachomo gongo. Kitu kingine ni nini kilichofanyika? Na wang'oao ndevu na mashafu yangu. Na waliokuwa waking'oa mashavu ndevu za Yesu, na bali baleko na kurusi chinderwamo na chise achaye, Yesu hakuweza kuficha uso wake. Tabise tio bosibwaye. Naomba nifanye hii illustration. Igonga netigo koleke manyereri. Ikiwezekana ningefika hapo mbele ingeleta vizuri zaidi. Na aleko ikago chiagu na bayale koleta buya. Waliomuua Yesu, waliomuua Yesu walienda wakamuamba pale msalabani, na wakati ambapo walimuweka pale msalabani, Yesu kwa sababu ni mwanaume, miaka 33 akiwa na ndevu, maaskari wa Kirumi ambao ni wale wanaume ambao wanakula wanashiba, ambao hawakuwa wanavaa shati, mavazi yao yalikuwa ni vesti. Ni kwa nini walikuwa wanavaa vesti? Yule askari akinua mkono hivi, utafikiri kwamba hapa ameshonea tikitiki maji. Wakaenda wakachukua kijiti namna hii, wanaenda wanazungusha zile ndevu za Yesu, wanafungilia kwenye kijiti. Askari wa Kirumi, mwanaume anayekula na shiba, anaweka mguu mmoja mbele na mguu mmoja unabaki nyuma, amefunganisha zile ndevu za Yesu, akiona kwamba zimekuwa, anavuta zile ndevu za Yesu. Anapokuwa navuta hizo ndevu za Yesu, hiyo nyama yote kwenye sura ya Yesu na mashavu ya Yesu inang'oleka. Inapokuwa iking'oleka, ni nini ambacho kinafata? Damu inaanza kuchurusika ndani ya kwenye mashavu ya Yesu. Baada ya damu kutoka, kuna kitu kingine kinatoka kama maji maji. Ukijiumiza, kuna kitu kinatoka kama maji maji. Hayo yote yanakutanika. Ni nini kingine kinachotoka? Damu inaanza kuchurusika kutoka kwa kichwa cha Yesu, kwa sababu waliweza kumvalisha ile kofia ya miiba. Ni nini kingine kinachojitokeza? Msomi, tupe kitu kingine. Ni nini kingine kinachojitokeza? Sikuficha uso wangu. Yesu hakuweza kuficha uso wake alipokuwa aking'olewa ndevu. Hakuweza kuficha uso wake. Kwa nini? Usipate fedhea na kutemewa mate.
naende akabogo twerwa mate Kifo cha Yesu ama kweli ya Yesu kilikuwa ni cha aibu, na yobosoku na mpaka uso wa Yesu koikobo shobwaye ukabadilisha sura. bukaontolerie kieni Ni kwa nini sura ya Yesu iliweza kubadilika? na asikie kieni kia Yesu gia ontole Naomba nikupe sababu hizi 4. nikonta etiko tebie kia gereta kana Namba 1, egento keli tangani damu iliyokuwa ikitoka kwenye kichwa chake amanyinga ali ale kurukurwa somo tugoro ikachangamana na ili ilikuwa ikitoka kwenye ndevu, ikasangana naye ale kurwa stinderu ikachangamana na hayo maji ambayo yanatoka kwenye damu, akasangana na macha ali ale kurwa sa manyinga ikachangamana na wale waliomtemea mate. akasangana na bali ba kumutwera mate Haikutosha, si hiyo tu, taisanerete igo naende dioka ikachangamana na wale waliomtemea makohozi, na bali bale kumutwera makororo kwa sababu ni wengi ambao walikuwa pale. eko era na bange balenga aroro Mtu angevuruta kohozi refu kutoka kwa tumbo, muntu alenge kungusali korori tambe korunda likifika kwenye kinywa chake, igo ikaaso munwaye unaona anaambia watu atambia bantu karuo moro toa njia, fanya njia. karuo Anatembea, oruta akifika kwa Yesu, ama korora ali akugwa unaona anafanya kwenye uso wa Yesu kwamba waroro koruta se Yesu na po anamtemea kwenye uso wa Yesu. umutwera gocha sobosi Mengine yanateremka kutoka kwa uso, ayande gago tirimboka korwa yanaingia kwenye macho, ayande aswa gocha macho kwenye mapua, ayande aswa chimio kwenye mdomo, ayande achagocha munu na wakati huo Yesu hajipanguzi, ndio Yesu nano kwebusa maana mkono huu umepigiliwa msumari, mkono wa kulia umepigilia msumari. kokonde kobekiro musumari gocha Hayo yote yanaingia kwa mdomo wa Yesu. ayonsi aswa gocha somunwa Sivyo hiyo tu, talia igolioka waliokuwa na TB walikuwa pale, bali balenge ne bintu byokomoleka no balenge wagonjwa wa TB walikuwa kwenye msalaba, abarwaire besese no balenga ali so musalaba wao pia waliweza kumtemea Yesu makohozi. na barabu bakamutwera matali ye esese yonsi Uliye na moyo na roho ya kichefuchefu, naomba unisamehe. oyo le no nkole ko iguwo beyagaragari gwonde mere Uliye na roho ya kichefuchefu, naomba ukaze tu niseme hili. onye kole ne nkole liye ko garagari gwonde mere linkwane Mgonjwa wa TB, omurwaire obwate esese ili ujulikane kwamba uko na TB, omanyunga no bwate esese mimi sio daktari, jetini monyagetari lakini madaktari mlioko hapa na mnaonisikiza huko mtakubaliana na mimi. abanyagitari morana bali montegerete no muraitebera nenga Wakati mwingine mgonjwa wa TB ekero chinga kichindo muntu orwarete esese anatema kohozi ekero agutwa mate ambalo ni zito, igagutwa makorora marito rangi yake ni ya yelo, ama ikieni kia makorora ekere muneke yelo iga rangi yake ni yelo. igere muna rige na lie ngoko iga Na si hivyo tu, tali igolioka wakati mwingine limechangamana na damu, chinga kichinde yocho amakorora alia sangana na manyi na haijaishia tu hapo, naende tali koerera lina harufu mbaya kushinda yote. ni igoli bwate li musuli ibego etani kende gyo Hayo yote mwana wa Mungu aliweza kuyapitia, yonsi omwana nyasa akayaetera aliweza kutemewa hayo yote. agakorerwa yonsi Ndiyo maana uso wa Yesu nakeko ero kieni obosi bwa Yesu ulipoteza sura yake. wasiretie kieni kiaye Makohozi yalikuwepo ama kororo no ale yaliyokuwa yamechangamana na damu za watu, aya toka ine na manyinga y'abantu yaliyokuwa yamechangamana na mate ya TB, asangana na mate yesese yaliyokuwa yamechangamana na hiyo maji meupe. asangana na mate ayuanda marabu Waliokuja wakamuona Yesu abachete bakamuligereri Yesu waliweza kushindwa kumwelewa kwa sababu vile sura yake ilivyobadilika. igo basinye tukomanyana kiakoroleka ikia kieni kiaye Lakini mwana wa Mungu, kulendo mwana nyasaye lakini Yesu mwana wa Mungu kulende Yesu mwana nyasaye hakuweza kuficha uso wake. tachiete gokenga niyo bosi bwaye Aya ya 7, tokenda isano na ibere aya ya 7, tokenda isano na ibere Maana Bwana Mungu maana Bwana Mwenyezi Mungu atanisaidia na nkonye atamsaidia.
anaposema maandiko, anaposema neno hilo, ekerago teba mangana ayo naomba niingie katika vitabu vya roho ya unabii. igonta etenso ase bitabu byo mweka Katika roho ya unabii ase kitabu kyo mweka boba inasema kwamba yego teba nga Kristo alipofika sehemu hiyo, ekero Krista igeta sawo roho yake ya kimwili o enko mwiko yebweke mweke mobere katika ubinadamu, aso mwanya bantu bwaye roho yake ikachoka. enkoro yaye karosa Roho yake ikachoka, enkoro ikagoya mono akatamka jambo hili, agatulengane iga Eloi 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 lama sabakidani. lama sabakitani Maana yake, ngencho yaye Mungu wangu, Mungu wangu, nyasaone nyasaone Mungu wangu, Mungu wangu, nyasaone nyasaone mbona umeniacha? na kigwa ntigireiga Alipomaliza hivyo tu, kera aligetie gokora yo mtu wa Mungu agekomwani, omuntu nyasao gekomwemo mtu wa Mungu naye nisikiza ndani ya nje na taifa la nje, omuntu nyasao ntegerete iga na isiko naomba upate hili. onta etobo igwaya iga Hapa ndio ukombozi wangu na wako ulitokea. aiga nao gotori gukwa no kwane kwa rweru Roho Mtakatifu omoikomo chenu akamwingilia malaika, akamosoa mu malaika malaika kwa spidi ambayo mwanadamu hana uwezo wa kuieleza, omu malaika agachanike runde kenene mwanya Kwa watanyale gokiera kwa sababu mwanadamu hana uwezo wa kuieleza. ekogera mwanya bantu tabwati njerale ere amangana ayo Ili mwanadamu tuweze kuelewa, niruhusu nitumie hii elinde mwanya batanyale koigunyantire nkwane iga kwa kasi ya radi, buna okomesa kwembura vile ambavyo tunaona inasema piru inapita ulimwengu wote. Unaona buna tokorore komesa iga kero montorora malaika akashuka kutoka juu mbinguni, omu malaika agaika kurwa igoro akaja simama kando na Yesu. agatenene nsema ase Yesu Mwanadamu yeyote hakumuona, mwanya bantu ndwesta moroche mu kwa malaika sababu mwanadamu yeyote hakusimama na Yesu. yeko era mwanya bantu tayo tenene tamo na Ndio Yesu utaona katika Isaya 66 aya 3. na kiokororera Isaya 50 Hiyo ni kwa faida yako, sitasoma. ejuna asobu yabu aotitoye soma Inasema kwamba nalisimama shinikizoni mimi peke yake, ngako na tenene tenche bweka wala hakuna mwanadamu aliyesimama pamoja nami. mwanya bantu tayo tenene tamo na Sasa huyo malaika akamwambia hivi, mu malaika yakamotebi malaika akamwambia Yesu hivi mu malaika akamotebi Yesu iga kwa lugha ya kimbingu, asomo no igoro kwa lugha ya ushindi, asomo no bwobo bui kwa lugha ya matumaini, asomo no bwogo semelia akamwambia hivi, akamotebiga Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Nyasaye Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Nyasaye jikaze raundi hii tu, remere liga lyoka jikaze raundi hii tu. remere liga lyoka Ukishinda hii, okobwaya mamilioni na mamilioni watakuja kusimama katika ufalme wa mbinguni. chimilioni ne chimilioni chichego tenena asoborwoti bwe Mamilioni na mamilioni watakuja kuokolewa. chimilioni ne chimilioni chichego toligwa Mamilioni na mamilioni watakuja kumwona uzao wa Adamu. chimilioni ne chimilioni chikororo iboro rwa Adamu Yesu aliposikia hilo, ekero Yesu igwetayo akakumbuka maneno matatu, akainyora mangana atatu akajua kwamba akamanyanga ili niweze kumkomboa mwanadamu egeremo boli mwanya bantu ni lazima nivumilie hili tu. oikande mereli iga lyoka Malaika akamwambia jambo la pili, malaika akamotabia ngana ya kabere Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Nyasaye ukishinda hii tu, okobweke gyoka Elija aliyeko mbinguni ya okale igoro ataendelea kuishi mbinguni. nagendere komenya igoro Ukishinda hii tu, okobwayoka Eliya ataendelea kuishi mbinguni. Elia nagendere komenya ali igoro Ukishinda hii tu, okobwayoka Henoko mtu wa 7 mwenye haki eno kwa muntu gatano na kabere olenga omwegenu ataendelea kuishi mbinguni. nagendere komenya ali igoro Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Nyasaye ukishinda hii tu, okolemereli ayoka Musa mtumishi wa Mungu
Mungu Musa umusombo nyasaye ataendelea kuishi mbinguni. agendere komenya ali iguru Ukishinda hii tu, okubwayoka iguru Musa aliyewakomboa Waisraeli oyo okonyeta abana ba Israeli ataendelea kuishi mbinguni. agendere komenya ali iguru. Habari mbaya ndiyo hii. Amangana mabena Malaika bado anamwambia Yesu malaika nyasaye agendere kwa lugha ya ushindi, somo nubobo bui kwa lugha ya ushindi, somo nubobo bui kwa lugha ya kimbingu, somo no iguru akamwambia hivi, akamotebiga Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana nyasaye ukishindwa hili tu, okobugwa ayoka ukishindwa kumuokoa mwanadamu leo hii, kogosinyugotoli mwanya bantu lero iga Enoku, Elijah, Musa watashushwa hapa duniani. Niko bago chakoira ni kugocha Adamu na uzao wake wote, Adamu no reboro rwaye rwonsi, hakuna nafasi kwao mbinguni. Ibagali yabo ndi yali igoro. Hakuishia hapo. Akamwambia Yesu hivi, akamotebi Yesu iga, Yesu mwana wa Mungu, omwana nyasaye, ukishindwa hili tu, okobulero iga, hakuna nafasi yako huko mbinguni. Ibagali yao igoro naende ndiyo, hakuna nafasi yako huko mbinguni. Ibagali yao igoro naende ndiyo, Mungu hawezi akakupokea tena. Nyasaye nani tali ucho kwaliga ni ororo. Ndiyo Yesu akatamka jambo hili. Yesu akamegwa tole ngane. Ndiyo Yesu kwa ushindi akatamka jambo hili. Yesu asobo buyaga tole ngane. Baba yangu, Tatone, Baba yangu uliyenituma, Tatono yowantumete, mapenzi yako yatimizwe, Ogwancha kwa ogokoleke, mapenzi yako yatendeke, Ogwancha kwa ogokoleke, na mapenzi yako yakitendeka, Ekero ogwancha kwa ogokoleke, yatatendeka kwa njia gani? Ngakikora akoleke. Ni 3:16 Yohana. Ni Yohana 3:15 nemo. Kila yeyote amwaminie, Ngonde bwesi ora mwegene, asipotee. Taba isagosira. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana nyasaye, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana nyasaye, akaufia ulimwengu, akakwerense, akamkomboa mwanadamu, akamoboli mwanya bantu, akanikomboa mwanadamu, akantoli nje mwanya bantu, alipokufa tu, ekera akwete lyoka, alipoushinda tu ulimwengu, ekera abwete nse, mbingu na shangwe zikapigwa mbinguni, ogo tenga kokaba, kelele za furaha na za ushindi zikapigwa mbinguni. Eliya mbinguni akatabasamu, Eliya aligoragoka, Henoko akafurahia, Henoko akagoka, Musa akaimba wimbo wa ushindi. Musa agatera gotera kubo bui. Ndio maana tunaimba na kusoma hivi, na kieko era togotera na twasoma iga, tutaimba wimbo wa mwana kondoo na totera gotera ku Emmanuel ngondi na Musa. No kwa Musa. Kristo alipokufa pale msalabani, Kristo akera kueta aliyeso msalaba, Musa akaimba pale juu mbinguni wimbo wa ushindi. Musa agatera aliyegorogo tera kubo bui. Alipokufa pale msalabani, akera kueta aliyeso msalaba, Ufunuo 7 aya ya 5 mpaka 8 ikaandikwa. Okumanuka isa Ufunuo 7 okumanuka isano na ibere aya 5 ekebungo kya bitano mpaka 7 oika bitano na bibere ikaandikwa. Ikalikwa Wa kabila la Yuda asaba kabila 12,000, aba ebisa kya Yuda kiribu wa kabila ya Rubeni ebisa kubya Rubeni 12,000, abantu kiribu 12, wa kabila ya Simeoni mpaka hao wote ukifika aya 8 144,000 wakaandikwa, kwa sababu Yesu ameushinda ulimwengu. Ni nini kingine tunapata katika aya ya 7? Ni kitu kingine gani tunapata katika aya ya 7? Tuko kitabu cha Isaya. Hizo zingine ukisikia nimesema, wewe andika tu kwa faida yako, lakini mimi ninasoma tu Isaya 50 aya ya 6 na mpaka aya ya 7.
7 na wika isano na ibere nikimaliza aya ya 7 ngokora isano na ibere nitakuwa nimemaliza. nitoke na akorire. Ni nini kingine kinajitokeza katika aya ya 7? Kinaende kelia akoregeta ase kitabu ikyo ya Isaya 50 isana ibere. Kwa sababu hiyo Kwa sababu hiyo sikutahayari. Yesu Kristo hakuweza kuaibika. Dinawe nyole toboso Yesu tarore tobosoku. Kwa nini? Aseki. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Amekaza uso wake kama gumegume. Na kongirio bosio bwane buna kolengana ligena. Naomba nipatie ile tafsiri nyingine, Onte tosoma ile ya Kiswahili. Ile Kiswahili. Katika ile tafsiri nyingine tuangalie gumegume ni nini. Naomba tuangalie ile Kiswahili kingine. Tafsiri ya gumegume ni nini? Tukitoka hapo tuje katika lugha ya Kikisii, tunatafuta gumegume ni nini. Bwana Mungu unisaidia. Naomba rudie msomi. Bwana Mungu hunisaidia. Bwana Mungu atakusaidia. Kwa sababu hiyo siwezi kufadhaika. Kwa sababu hiyo Yesu hakuweza kufadhaika. Uso wangu nimeukaza kama jiwe. Najua kwamba sitaibishwa. Kristo alikasa uso wake kama jiwe. Akakongyo bosibwa ebo kamuna ligena. Aya ya 7 Kisii. Ego teba omone Nyasaye nankonye asayo tinkobugwa na guchaywa. Na asayo na akoriro obosibwane bwabeire obokongu buna ligena nimanyete nga tingosokigwa. Anajua kwamba amanyete nga hataibika. Tagosokigwa. Kristo mwana wa Mungu, Kristo mwana wa Nyasaye aliweza kukasa uso wake kama jiwe. Akakongyo bosibwa muna ligena. Ni kwa nini anatumia neno jiwe? Na asekiago tumia lieta ligena. Jiwe ligena wakati wa kiangazi, ingakicho mubaso, wakati wa baridi, ingakicho bokendo, wakati wa mvua nyingi, ingakicho mbule nyingi, wakati wa hari, ingakicho buya, jiwe liko vile vile. Na boligena lile muna lile iko. Na Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi zangu, asengeje bebyane, kwa sababu ya dhambi zako, asengeje bebyao, aliweza kukasa uso akanyara gokongyo bosio kama jiwe buna ligena. Kwa sababu asengencho ya ukombozi wangu na wako, asengecho koboli gukua ono kwa. Kwa sababu ya ukombozi wa Musa, asengecho okoboli gukua. Kwa sababu ya ukombozi wa Eliya, asengecho okoboli gukua Eliya. Alipofika pale Goligota, ekera igeta ali Goligota, wale Warumi, abarumi balia waliompeleka pale Goligota, bali bamuire tali Goligota, wakamchukua wakamuimokia, wakaenda wakamweka mtini, wakamubeka ali asomo, wakamsulubisha msalabani, wakamubamba ali asomo, kichwa kikaenda juu, omotuo karoligoro, miguu chini, amaguru gochinse, mkono huu kaenda kulia, okoboko gochio kolio, mkono huu kaenda kushoto, kondo gochio kobe, akiashiria neno hili. Obwaterete nganega, kichwa chake kiliashiria watu wa North. Kristo aliweza kuwafilia. Omotua yegorochi goroligereti abantu bagochimocha gochi irianyi, miguu yake iliyoangalia south, amaguru aya aligetu chibosongo, Kristo aliweza kuwafilia. Nigaba kuerete, mkono wake wa kulia ulioangalia magharibi, okoboko kwae kolikuwa aligetu chimocha, Kristo aliweza kuwafilia. Nigo Kristo abakuerete, mkono wake wa kushoto ulioangalia mashariki, konde naye kwa aligetu chibosongo, Kristo aliweza kuwafilia. Yesu na abakuerete. Pata habari njema hii. Bona mangana mayanaya. Walipomtundika pale msalabani. Ekeroba mubegeta igorali aso msalaba. Walipomtundika pale msalabani. Ekeroba mubegeta ali aso msalaba. Wakaenda wakachimba shimo. Bakagenda bakalemengoro. Wakasimamisha ule msalaba. Bakatenenio motori msalaba. Waliposimamisha ule msalaba. Ekeroba atenenetio msalaba olia.
mahali ambapo mzazi wetu wa kwanza Adamu alipozikwa, shimo la mti wa msalaba wa Yesu ukaenda ukachimbwa kwenye kwenye kichwa chake. Mahali ambapo Adamu alipozikwa, msalaba wa Yesu ukaenda ukasimamishwa kwa kichwa chake. Sasa Yesu alipokuwa akipigwa misumari, damu inachurusika kutoka kichwani, inateremka, damu iliyochurusika kutoka miguuni ikateremka, ikaenda ikashika udongo. Iliposhika udongo, ikaingia mpaka chini, ikaenda ikaguza fufu la kichwa la mtangulizi wetu Adamu. Ukombozi wa mwanadamu ukathibitika kwamba umekamilika 100%. Kwa sababu Adamu wa kwanza, baada ya kula lile tunda, damu ya Yesu ilimguza, damu ya Yesu ilimuokoa, mpaka kizazi kile cha mwisho kitakacho kuwepo, damu ya Yesu iliguza. Naomba urudie aya ya 7. Naomba urudie aya ya 7. Bwana Mungu unisaidia. Naomba usome kwenye kile Kiswahili kingine tafadhali. Bwana Mungu, maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo siku tayari. Ndiye msomi. Kwa sababu hiyo siku tahayari. Twende. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume. Halafu nami najua ya kuwa sitaona haya. Naye anajua ya kuwa hataona aibu. Naye anajua kwamba hatapata fedheha. Naye anaona kwamba kwa sababu ya kifo chake Musa ataendelea kuishi mbinguni. Wimbo wa ushindi wa mwana kondoo na Musa utaimbwa. Eliya ataendelea kuishi mbinguni. Ufunuo 7:5 mpaka 8 ikaandikwa. Kwa sababu hiyo wokovu ukaingia katika camp center ya Gikomu. Kwa sababu hiyo mimi na wewe unayeniona na kunisikiza tukapata wokovu. Kwa sababu hiyo ulimwengu wote ukawekwa huru kwa ajili ya ukombozi. Kwa sababu hiyo leo hii ninapofanya dhambi, leo hii mchungaji anapofanya dhambi, haina haja tuende kuchukua mnyama tuende kutoa kafara. Leo hii unapofanya dhambi kwako pale nyumbani, unapiga tu maombi, magoti yako chini, unapotubu kwa toba, unaamka na moyo wa kushangilia na kutabasamu, maana umesamehewa dhambi. Ni wangapi pamoja na mimi mchana wa leo wanasema kwamba kwa sababu Yesu Kristo hakuaibika, hata kama aliwekwa msalabani kifo cha aibu, aliwekwa kwa ajili
ajili yangu, nigabege twaseng'encho yane aliwekwa kwa sababu ya makosa yangu, na igabege twaseng'encho okomo chakwane alitemewa mate kwa sababu yangu, igatwere twamata aseng'encho yane makohozi ya TB yalijibandika kwenye uso wake amakororo yesesa akabekwa obosi bwaye aseng'encho yane kwa sababu yangu, aseng'encho yane ili kwamba mimi niweze kupata wokovu. egere nyoro okoboligwa. Ni nani yule ambaye anasema hivi? Ng'oli ogoteba iga Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Nyasaye. Naomba leo hii igongo saba lero iga najisalimisha chini ya msalaba wa Golgotha, nyale gwetiga iseso msalaba wa Golgotha, ili kwamba damu iliyotufilia elinda amanyinga ali atokuerete iweze kunisafisha, anyale gonsibia iweze kunitakasa, anyale gonchena iweze kunifanya niitwe mwana wa ushindi. anyale gonkora kuro ku mwana bwobo. Ikiwa kuna mtu wa aina hiyo, isegotoko ndoro ng'enche naomba aweze kusimama igongo saba gororoke kwa ajili ya ombi. aseng'encho ogo saba Aliyesimama tu oyo teneine bweka ni yule ambaye anaomba hivi: no liogo sabanga Kristo wa neema yote, Kristo bwa maberon damu yako iliyomwagika pale msalabani amanyinga itegetalia somu iweze kunisafisha, anyale gonsibia ili nami nije kuimba ule wimbo wa ushindi elinde na nchenya ndo gotera kubo wa Musa kwa Musa na mwana kondoo. no kwe manu ye ng'ondi. Kumbe ani kifo cha Yesu ogo makweli Yesu Kristo kinahitaji shujaa. ni gaga netio mobui. Yesu mwenyewe alikuwa ni shujaa, Yesu mwenyewe galengo mobui akajitoa kwa ajili ya ukombozi wetu. akerwa aseng'encho okoboli. Ni nani mwingine anakubali na kusema hivi: ng'oli naenda ogoteba na mimi nakubali kuwa shujaa wa msalaba kwa umati ule ambao Kristo aliposulubiwa, nami mchana wa leo sitaaibika, siwezi nikatahayari, kwa sababu Bwana Mungu wangu atanisaidia. Natembea kweupe mchana niweze kumpokea Kristo mwana wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Wageni wangu wote naomba tuje hapa. Wageni wangu wote naomba tuje hapa. Kazi yenu ni kubariki hawa watu, maana kesho hawatawapata. Nataka ile mibaraka yote mbingu iliyowatunuku. Huu ndio muda ili muweze kuiachilia. Ni nani yule ambaye anasema kwamba bila kuona aibu najitoa mchana kweupe na muaibisha ibilisi shetani? Leo hii naanza maisha mapya na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Naomba tu uje. Naomba tu uje mbele ya Asante Pastor amekuja kupa mkono wa baraka. Naomba pastor wetu kutoka kwa Kwani aje kutupa mkono wa baraka. Naomba yeyote yule ambaye anasema kwamba nakubali kujitoa mchana kweupe, naungana na huyu mtumishi wa Mungu ili niweze kupata wokovu kwa njia ya ubatizo. Kwa njia ya ubatizo. Wageni wangu naomba mpite sehemu hizi muwalaki hao watu wa Mwenyezi Mungu. Wape mkono wa baraka. Waambie kwamba kuanzia leo wao ni wana wa ushindi. Kuanzia leo mbingu inaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo kwa ajili yao. Mbingu inafurahia kwa sababu itaimba wimbo wa mwana kondoo, kwa sababu yako yule ambaye umejitoa. Nani mwingine ambaye anasema kabla haujamaliza
utarakora hata mimi naomba mbingu nanya ninche nasabire iweze kuimba inyale gotera wimbo wa mwana kondoo ogotera kwe manu na muumusa na mwana kondoo kwa musa no kwe manu kwa sababu yangu asengencho yane sitaona aibu inkororo bosoko kama Yesu Kristo hakuona aibu onye Yesu Kristo tarocho bosoko akapa kifo cha aibu akakuwa makweli yobosoko kwa ajili yangu. asengencho yane Kwa nini mimi niweze kuona aibu? na asekinchenda robosoko Yule anaye olia sukumwa na roho kabla hatujaweza kuomba. ogosukigunomoika Naomba wageni wangu mtembee huko, nimewapa dakika 2. Ona yule ambaye roho inamguza kwamba naomba nikutane na hili. Naomba tu inue mkono mahali ulipo. Wageni wangu zunguka mkutano wote. Yule tu roho atamsukuma kwamba leo hii naanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Muda ule ambao nimekaa kwenye maovu umenitosha. Namba 180 kwa Kiswahili 118. 118 Kiswahili. Nilipotoka kabisa sasa narudi. Imba kwa lugha yoyote. Amini Bwana. Inua mkono mahali popote pale ulipo, mtu wa Mungu. Narudi. Inua mkono popote pale ulipo, mtu wa Mungu. Leo ndiyo siku yako ya kurudi kutoka dhambini. Mbingu inafurahia tunaporudi nyumbani. Asante mzee wangu kwa sababu mbingu imefurahia umerudi nyumbani. Inua tu mkono popote pale ulipo. Mbingu itafurahi wakati ambapo unarudi nyumbani. Na mbingu itafurahi wakati ambapo wote tunarudi nyumbani. Wageni wangu mkimaliza tuje, kwa sababu wengine ni wazee, wengine ni wamama. Magoti yao imefika saa 11:30 jioni, ili niweze kuwapa nafasi waweze kupumzika. Mwenyezi Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Leo hii sasa hivi Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki. Naomba ushike mkono wangu malize na mkono wa pasta. Naomba uanzie kwangu malize na mkono wa pasta. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki uliyejitoa. Kabla hatujaomba tumalize, kuna nafasi nyingine. Hata kama labda haukufikiwa kupiga hapa hatua, ikiwa roho anakusukuma kwamba na wewe urudi nyumbani kwa njia ya ubatizo, ukiona tukiingia mle ndani, wewe jifanye kwamba unapiga simu, njoo ingie mle ndani. Tutakukaribisha kwa mikono miwili. Na sio sisi tutakukaribisha. Sio sisi tutakukaribisha. Sisi hatuna namna ya kusamehe dhambi zako. Sisi hatuna mbingu ambayo tutakupeleka. Kristo Yesu ndiye atakaye kupokea. Yani ukimaliza unamalizia pasta na kupa mkono wa baraka. Unapokupokea unamaliza na mkono wa pasta unapata baraka. Mwenyezi Mungu akubariki unayekuja. Nani wa mwisho kabla hatujaomba? Kabla hatujaomba ni nani wa mwisho anasema kwamba narudi leo hii nyumbani na ninarudi tu kwa njia ya ubatizo?
yote, ese kobondo omoro ukiona kwamba tumeingia hapo, kokora twachire gochimaega ingia pale na Yesu ororo tuweze kuomba. bende tusabe Kwa heshima zote za mbingu, asa masikani yonse igoro mtaniruhusu ninyanchere nitayemwalika pasta ninimo aliganyo mosomba kutoka pasta makao makuu yetu ya conference. koruase conference Atatuweka mikononi mwa Mungu, atobeka asa maboko ya Nyasaye haswa wale wote ambao tumekuja mbele za Yesu, mona babonsi bachire bosi bwa Nyasaye wale ambao tayari mbingu imetubatiza kiroho. bali tayari igoro yabatisire ke muika Atatuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu, monene na pasta na atobeka asa maboko ya monene kisha nyuma yayo our host pastor pastor ito ataombea congregation nzima. nasa bero musangirikano bwenzi Sasa akimaliza, ugokora tutakuwa tunamaliza yera abetu wakolire ibada yetu ya mchana. wogo sasima gwaitu kwabona mugaso Kiongozi wetu murai. Thank you very much. Asante sana mbiyamono. Ninao kwa ajili ya hawa wanaobatizwa. Ngosabande asaba igaba akiri mutu. Pastor amenitaarifu kuna ubatizo. Pastor ntebiri ngo kubatiza nkora. Kwa hivyo wote hapa ninaowaombea ni ubatizo, si ndio? Aba mwensi bakiriga nabibatizo. Si ni kweli? Ni. Namaene? Ewa. Sawa sawa. Biamon. Basi nitaomba kwa ajili yao. Ninsabe. Pastor ataomba kwa ajili ya wale wengine. Ninsabe asaba na pastor nasabe asaba muteneine. Ikiwa inakupendeza ujakuwa na ubatizo na Roho wa Mungu anakinzana nawe, eise koba nkwana kubatizwa na Nyasaye ukwaneire, ni wakati wako kuchukua fursa hiyo kufanya hivyo, nechinga kichiao korengereria na kuna chekina ili ujiunge na kanisa la Bwana, egere obwatane ne kanisa ya Nyasaye, ujisalimishe chini ya Yesu Kristo. bwerwe inse y'oburai bwa Yesu. Vijana wangu, abasaye bane wala ambao hawajabatizwa, bali mutarabatiswa, ni kama ng'ombe ambaye hana kamba. na benge eng'ombe etabwatie ngoli. Ningependa muingie zero grazing ya Yesu. Igona ali gusaba mosoe ase unit ya Yesu. ya Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Amina. Jesus needs your life. Nyasaye nakutagite, He demands your life. na atagite ubugima bwawe, He demands your everything. iga atagite kere kemukuru asure. Maybe saying, I will do it end of the year. Nabora anagoteba bwasure nga ekininje ngekore mwaka okoera. We are never certain about tomorrow. Ntomanyeti ingige chikoba mambi. The day of salvation is today. Lituko lyokomonyora Yesu ndero. And you cannot postpone it. Nainde tokunyara kulirusiororo. You need Jesus in your life. No tagete Yesu asubugima bwawe. Let us pray. Tigato sabe bor. Mochenu aindo miatat Nyasaye. Twarange iria asengencho yabaiga berure asengencho yebatizo. Na asengencho yo kiro yo mobo bunerwa. Na asengencho kwa murangeirie naenda asenchere ya mabera manene. Na intu twensi une kanise twatenenire turi birori. Emeremerio moikago kora buna Yohana isate egoteba nga tutanyare korora. Embeo geko gusakurwa mocha gochisugusu lakini togoteba nga yekorwa nga yegochia. Atige gokorekere mete kominyoka gwateba nga ekorwa egochia. No moiko mochenu na bagokora emirimo igo. Paka rero yaikeire abaminto berure gotigo monto mokoro vairo monto moya ime ya Yesu Kristo na mbingu imefurahia sana. Kerna tokora kende gionsi ekene na sensei
nkiriko nyegeri iguru igintu gekogoka iguru ni wakati ambapo mwenye dhambi anaiacha njia yake na kumfuata Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashiriki na mbingu katika kutoa shukran na kufurahia pamoja na ndugu zetu hawa na kuwaombea sasa ya kwamba leo wanapokea ubatizo wa maji, wabatize pia na Roho Mtakatifu. Hatimaye unapokuwa watu wote dunia nzima, ndugu zetu hawa na sisi wote tunaposhiriki ombi hili, tuokoe katika uzima wa milele. Tuasabire tuegene tasiretera Kristo mbolio itu. Amen. Baba na Mungu wetu utupendaye, pamoja na maombi yameletwa mbele ya kiti chako cha enzi, ni mchungaji wetu Pastor Francis amefanya kazi yako tangia alipofika hapa, na leo kwa kweli ametuonyesha msalabani. Na mbele yetu ni binadamu wamesema, Mungu, tumesikia sauti yako. Na hawajasikia sauti na wakakimya, wameamshwa na neno hilo kutoka kwa viti vyao, na wakuketi na kusimama kupitia kwa Roho Mtakatifu, wakatembea mwendo wa aste aste, wakafika hapa mbele. Jina lako lipate kuinuliwa milele na milele. Baba, hawa wapendwa wafungie ndani yako, wasafishe na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, ili Baba wajue jinsi wamekuja hapa mbele. Hawajaja kwa wachungaji, wamekuja kwa mbele zako. Sasa washike mikono, na Bwana, wanapoingia kwa maji mengi, waanze safari ya kukutumikia siku zote watakapokuwa hai. Yale yote shetani atakuwa na waandama yapate kushindwa kwa jina la Yesu. Kundi kubwa limesimama mbele yetu. Ni kundi lililobatizwa miaka mingi. Limesema sisi tulibatizwa na maji mengi na tayari tumelinda ubatizo wetu na tuko tayari kuendelea na safari. Kundi ili ukaribariki kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote, katika kundi hili kuna wengi waliokuwa wagonjwa wakaja. Wengine walikuwa na kazi nyingi wakaacha, wakasema leo twende kwa makambi. Wengine walikuja wapumsikie hapa, lakini neno lako limewaguza. Tuaomba kila mmoja aliyeingia katika uwanja huu apate baraka yake kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa wageni waliotutembelea, wachungaji, wazee na watu waliotoka tabaka mbalimbali. Tuaomba na wao washiriki katika baraka ya leo. Tunakushukuru sasa tunapoketi na kuendelea kusikiliza mziki, maneno matamu kutoka eneo hili. Tuaomba Kristo, kila mmoja jioni aseme Kristo ametembea pamoja nami. Hata wale waliokuja wakiwa wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu yeyote anaoumwa mguu, mgongo, vichwa, popote, lakini akapata njia yake ya kuja hapa, aondoke akiwa amepona kwa jina la Yesu. Kambi hili tumebarikiwa sisi zote, tufungie ndani yako, tutembee pamoja nawe. Na ukiona ni vema, Baba wetu, tukutane kambi linalokuja, tutalihimili jina lako milele na milele. Na ukisema hili ndio kambi peke yake ili tuende nyumbani, njoo utupeleke tuende mahali ambapo tutakaa milele na milele. Tunakushukuru kwa yote kwa jina la Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Balenga basi seniriwe aselingana lya Nyasaye. Amina. Biemono sana tuikaranse. Ababono mugoncho kaiga. Moliske baso baoro kingu. Tswako tenena liga nkoli baleira.
Okay. Muna baliga tenena iga. Eira mukuli muna muliga mumanye gonchoka iga. Abageni bali barule nyachenge nchungo ngaibale. Aro Mauricia balisi bali baru nyachenge imukinga magoko igoro. Yes, Elder Dominic akange salute kurwabu kwa niaba y'abantu banyachenge bonse na aro mudiko ni rogoro na aro muraira. Noara Dominic piga salute jamani. Thank you very much. Sasa tusikilize vile pastor anasema. Sawa. Tunakula kiapo. Bono nkoira toleira. Na tunachukua hiyo mbele ya mashahidi wengi sana. Bono tokulia eire iyo usiwa ba Kristo bonse. Na mbele za Bwana. Na ase usiwa Nyasaye. Na ninawaombea kwamba ahadi hii mnayochukua bono eire muguchukulia iwe shahidi kwa kila mmoja wenu. Igera abe lingana asobosubwaino amana Nyasaye. Mambo haya amangana haya ni muktasari tu wa mafundisho ya Waadventista wa Sabato. Na mangana amake ya abantu bekanisa ya Adventista. Kawaida tuna misingi 28. Munere naro ya ito ntobwate birenga 25. Yani ukitaka kujua Waadventista ni kina nani, ekerote gito kumanyanga aba Adventista mbantu ki kila ambacho kinatutofautisha na wengine wote kelia gegotwatana na kurwa sabande ni mafundisho na amegeliwa vile yalivyo ndani ya Biblia. Munale kurwa sebuku. Ndio maana inaitwa misingi ya imani. Na kige kogera gore birenga byokwegena. By the way, ni kwa sababu ya vitu kama hivi asinge njwe bintu munebi. Hata uliona juzi serikali ikisema mwaro eche serikali yagoteba bwangoiga kila madhehebu yote yakiwa hata ya Kiislamu yasajiliwe upya. Chikanisa chonsi pi ngo chakachire kuri kwa soboya. Kwa hivyo kuna wengine hawana hii. Abandi mbali batabwati genteke. Hawana hiyo misingi. Mbabwati ebirenge ebyo. Hata ukiwaambia mnafundisha nini, sisi tunahubiri tu. Nabora ababori inkimo kwegeria ekinkera abo asebali. Kwa hivyo misingi ya imani. Okwegera kwa bogima. Lakini pia hii ni ile ambayo imekuwa sasa summary ambayo inaitwa vao ya kwamba utatunza imani yako kupitia kwa mafundisho vile yalivyo ndani ya Biblia. Aya nali ale akoretwa asubwinge asalia twabere to kurigereria agotwigeria nga ngitutakere gukora kera tukona chekina. Basi tuombe ili tuchukue viapo vyetu. Tusabe bono. Muchenu tobu yabwaho kera tukulia chira cheita asobosibwaho chitobere kirori asobogima bwetu bwo Kristo. Tumefanya hivyo mbele ya mashahidi walio wengi, lakini pia mbele zako Yesu Kristo. Kubali ahadi ya kila mmoja wetu, tumeomba katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo kama unaamini kila ambacho ninakisoma, onya kwegeni likelingo chikosoma bono, unainua mkono wa kulia okubulio koboko gukulio na useme ndio nakubali. Otebenga na nchire Nyasaye. Ndio nakubali. Na nchire. Na nchire. Bano na nchire. Asante. Nadhani pastor tutavumilia tu tufanye haraka sana. Tigaba ono tokole bwango iga. Kwa sababu ya kuelewa kwa kila mtu. I think you will translate quickly as I read. That's good. Now, do you believe in God the Father, in His Son Jesus Christ and the Holy Spirit? Mwegenire tata Nyasaye umuika amono mwana. Thank you. Do you accept the death of Jesus Christ on Calvary as the atoning sacrifice of your sins? Mwanchire igoro nga Yesu nachite akabakwera asebibe.
Do you renounce the world and its sinful ways and Mwanchire. accept Christ as your personal Savior? mwanchire gutangasa obugima bwaino bono mugaso igoro nga mwanchire Yesu koba omabori bw'obugima bwaino. Do you accept by faith the righteousness of Christ and recognize him as your only intercessor in the heavenly sanctuary? Mwanchire nga Yesu nere oraba bere kerori ase obugima boiga. We have to repeat that. Koirorera tore. Do you accept by faith the righteousness of Christ? Mwanchire goitera ase okwegena the righteousness Oboronge wa Kristo, and recognize him as your intercessor in the heavenly sanctuary. naende komorora Yesu muna nere embori yaino usinere okubatenenera insa amana igoro, and believe naende kwegena that by the dwelling in of the Holy Spirit, inga imeyo moiko mochen you now receive power to do his will. bono monyore chinguru chiogokora ogwanja kwae. Amen. Do you believe that the Bible is God's inspired word and that it's the only rule of faith and practice? Mwegenete nga ebuku nere koleta okwegena mafundisho onsi ase obugima bwaino. Amen. Do you love the Lord Jesus with all your heart? Mwamwanchire Nyasaye n'emyoyo yaino yonsi. Is it your purpose by the power of the indwelling Christ to keep the 10 commandments? Tali goetera ase chinguru chaino goetera ase chinguru cha Nyasaye nga mulende amachiko 10 ya Nyasaye, including the fourth, which requires the observance of the seventh day of the week nogochika wakane nga mulende lituko lye as the Sabbath of the Lord. Sabato ya Nyasaye. Yes, we do. Amina. Is the soon coming of Jesus the blessed hope of your heart? Wango mono okwirana kwa Yesu Kristo And are you determined to be ready to meet him muli tayari konyorana mono moboli ino and to do all in your power na gokora onsi to goitera witness to his loving salvation, kororekana goitera chinguru chaino and chionsi by faith aso kwegera and the word na mirimo to help others to be ready for the coming of Christ? bande kumanya igora Yesu Kristo ngango chale. Do you accept the biblical teaching of spiritual gifts Mwanche tegwetere biyego byokwegera kwaselingana le Nyasaye and believe na kwegena that the gift of prophecy inga lingana lyo mwikomo lyo bobani is one of the identifying marks of the remnant church? ndire ligana liri koro kyaso bwango goetera ase kanisa entiga lya Nyasaye. Do you believe in church organization? Mwegenete ase kanisa ya Nyasaye nchen And is it your purpose naende nilingana lyaino to support the church nga monyare gusira by ekanisa your ya tithes Nyasaye and offerings goetera ase chisadaka nokorwa gwe chinsa mu chionsi and by your personal effort na goetera ase chinguru chaino and your personal influence? na okonyara gusegeta goetera somo nguso mwegenete nganei. mmekubali. I believe that my body is the temple of the Holy Spirit. Ningegenete nga omubero Nyasaye omubero yo ne karwe enchano ya And we Nyasaye honor God by caring for it. naende ntomusiko monene asoko yolenda I will abstain from the use of alcoholic beverages, ninyare gutanga kurwase ebinyuwa bigutindya narcotics, nabyo ebyo chitumbato and its form, n'ebintu ebyo byonsi and from those foods which God has pronounced unclean. n'ekindagiro kyonsi Nyasaye agoteba nga nkichenegati mwegenire. Do you know and Mumanyete. understand the fundamental Bible principles as taught by the Seventh-day Adventist Church? mumanyete nga goetera ase emisingi eri twakwana ase kanisa ya Adventista And is it your purpose n'ensemo yaino by the grace of God ase obuya bwa Nyasaye to order your life kubika obugima bwaino in harmony
asobomo with these teachings. na asamegeli waya mwegenera mangana iyo. Do you accept the New Testament teaching of baptism by immersion? Mwegenire ng'aling'ana eri goetera ase mumenya goetera ase okubatiswa ime ya amacha amange And desire to be baptized naende bono mwerure kogenda kubatiswa as a public expression of faith in Christ ase omusangerekano y'omogima goetera ase okwegena and the forgiveness of your sin. amona ase okwabera okwibe byaino. Now, do you accept and believe ono mwegenire naende mwanchire that the Seventh-day Adventist Church ekanisa ya Adventista is the remnant church of Bible prophecy, nere kanisa entigari goetera ase ling'ana ly'obobani, and that people of every nation, naende nere ling'ana likogenda ase ebisaku byonsi, every race, ase kerasi, every language kera omunwa are invited and accepted into its fellowship. bonsi pi baaliganiriwe goicha ase ogosanga. Now, bono do you decide mwanchiranire ose mwanchire after your baptism kare mwabatisirwe to be a member in this local congregation of the world church? inga mwanche amalieta ino koba ase chikanisa echi ase kanisa itengima? Amen. Amen. I think that's all, Pastor. Thank you very much. We decided to take it all Wano tuwakolire because recently there was a church discipline somewhere. wangoiga mwarora There was a case in a given church. mwaro asinale ekina kionyora kiaba ase kanisa gete. So when this member was asked, ekero moshiriki oyo akabuligwa when you were baptized, ekere kwabatise tu do you remember taking that vow? nkwainyorete koria eire iyo? And she said, aenda agateba basomete isatu. walisoma tatu peke yake. Iye ndetinyugwete. Iye ndenje na igwete. Arone kero tokora kore Samaria. Muturabara tosoere. Ngakora buhango togende Jesus chaire. Moguru ya ta basomete irenga. Isatu. Na batebete nga Jesus chaire bagasoma irenga. Isatu. Iye ende mwante bitingora tigende. Na igwete. We have read all the 13. From your baptism today, that you keep your faith, mogenderere kabisa abandi naende mobeninu abakoreri ase nyomba yo monene. Amen. Monene abaseseni. Amina sana. Palenga bagwanchera nanga abaiga abashirika baito ntobamanyete buya ase bakurwa bonsi namalieta abantu yamanyete naende ngo banchera tole bono bagenda ruche babatiswa ase amacha amange naende kurwabwe baba abashiriki ase chikanisa chaitu balenga bako banchera. Thank you very much. Amen. Bancheiro. Ono acha tuombe pastor. Baada ya hapo tutaelekezana nao na wengine siku ya ubatizo. Kuna kitu huwa inasumbua washiriki wengine, ile ya big brother. Mwenye hakuona vizuri ndugu yake amekuja. Manyo mwana mina kubatizo piroche. Anto te korora, otange nchara ya kolirende. Ina chire, manyo kokora uchiabu. Oyo weka ino mumuro olie monene. Oda kibako gokera. Let us pray. Mochenu, our brothers and sisters have taken their vow not to us. Talikobe ka allegiance ya base kanisa. Kera kanisa teriko batori. Lakini enda se kanisa yega kwabe kire kene kiao kire korandiwa onde bwensi ogokebugata na gukega cha senkoro yaye na komenyere kene kyo
anyora obogima bwa kare na kare. Amina. Mafundisha iga munarase Biblia ayande ikiagara abandi barabageni abarabe very strange asebare lakini bawo moika bwo komanya na kubwata ekero bago chikogendera kwegera nonye nase happiness class na barabu naendo basimeke kegima aso kwegena biyamo nasenge nchi abarabwo twabagokeire buna igoro yagokire basesenie aseritukorie batiso yabo babolie asobogima bwa kare na kare twasabira aseritira Kristo romubolio ito. Amen. Amen. Diko. Pastor Vale. Nko batisa ngokora ngogenda. Lakini ngogenda butuko ndi neroli. Ngende nke Nairobi. Nande saa 12 ndi neyende korokunga Pasca. Ngende paka Malindi. Maiko ande kambi yechi wiki ibere paka gochiange tara 26 na lingo cha kuorokaga ngoiko ngiramai omae tego ikamalinda Malindi ngote wandinga ekambi ekorokwa gekomu 1 chef na ngo inyorande mbate agare ready iterande yaba kusi Global Radio paka Malindi nse chef na ichaga rero babwatire sane merengali bali motete chibicha chingi abake bono iga echi studio. Amen. Pastor biyono tigatende kuchi balinga bakuganira pastor maya okogenda Mombasa atuirira maiga arandi enchiri na ene nyasamo konye atuiranire buya ukona kugwena kwaino njungu sabe sara kyaro ukora kubatisa iyo tukumutiga agende abageni bande bali baito barabwo ntobakiro kwa eri mugaso ekera abana baratukwaneire morore mo genda mutiga abana buka bakuba bali giti igo muna tukoragera iga tukwira na tuchaka immediately saba twege ntusabe machento atinya sawa ito yole gormano mwana mwikoma chenu twiraniria sole ngambia mana senge ncheke ukiyobugima kwegera irama gimaito kuru mwakoli na goikira twa ikiri chikambi cyo mwako Nyasaye abange baito barura so swense karo kende batabwati ogosemerwa kana kale na abandi ntororo tutaratwara gosemeri okwesenge ncho moya tole twale gosaba igore ike tutwara gosemeri kwa igoro na torore nkenya erikwa torose irikana kale abana bao berura se chinse chiabano maragoba nkaba bare aba bago tukutomo ntomo koro nande baba yobo oboya asinga kiechiga cyuma bwabo Nyasaye itobo bwatoko boko otaramo nabarabwo obegitere ekiara nabana bao na intubo igoto kwa Nyasaye bona chinga kiechiga twabekire mo oyo mtu pastor bara asenge nchabwate sabali entambe korwa ochina robi nande ko Nairobi ko Malindi Nyasaye itoko boko kwao kamarorekanire ikiagera ko genda sobokoreri bwao to motiga omubwato ko boko goikokore mermo yao buya na toira nebuno wanja Nyasaye ito abasani mbali baraumira na barabwase bano maragoba nesa bali ere ntambe na barabwo balende okwenge na bonsi oika bonsi baikero gotolika wakana kale na kuogo saba waito weta sobu ya bwa Yesu yoro motolia. Amen. Biamono sana inubono nchokaiga molisia olenge batise limoinali tupadilike hivi tugeuke hivi tufuate yule mzee hivi ntwateba muna mwikara nsteiga ntango igentokeli tebesen camp expenses chibesa simwarwete chitigarite chinge sana muna turiga mogere utakora akanye kako manya kogenda ne bag akeigo oyo koimoka no ri okoimoka nganje bone ginte kine kiabo egitingiyo nkogenda turi twensi koragera tosabe muna turigo
ndaite toru gentege ke watigariga gegototeria abageni baitu mambi baguchiera nari abageni baitu baragende bale na nomorembe urwese tole. Hawa ni wale ambao wanasimama wasikie Kigusii, lakini wacha niongee Kiswahili ndio maana wasikie kwamba mtulie kidogo, tunatoa kambu expenses ili wageni wetu wapate nafasi waende vizuri. Tusabe Tata Nyasaye abana bao tariye babuate, lakini gento nkerukero mu buko ime tokorwa abageni baitu bagachiere buya. Tuzese nikiro yo muito yotigari kende arwa sobwanchani aserita ya Kristo iro motori ito. Mokango. Piamono mong na turubena sagusen sana. Piamono. Asante. Koni walianga iwacha. Nchio gocha piamono mogere. Abageni baitu na libara agenda buya. Thank you very much. Thank you, my brother. I can see our brother coming. Anongo manyeranga mwanje tabagen. Utara agenda ka letaye. Wenda agira nira alitogo share. Thank you very much. God bless you. Biamono Sara. Biamono Isaya. Biamono. Abamogo te namba limota getugo sari umusangereka no. Thank you very much. Onyo gogote no gote na gocha. Gocha. Mchugocha. Asante sana wanafunzi wenzangu, nashukuru kwa kuwaona hapa. Mtaimba, tutaimba this afternoon. Asante sana. Asante. Leta ile Mungu amekubariki. Asante sana Deacon Evans. God bless you. Biamono Moliskereu. Thank you very much. Asante. Na batenga principal ta kogenda atara bageni kuika bagenda buya. Biamono principal. God bless you. Thank you very much. Biamono Morai. Chief. Bageni kuika baru sublocation yao bagenda buya. Biamono. Haya. Actually Pastor George erafiki yetu, our neighbor, otote merigento gekagocha. Nakimawateva. Wanya barandi baitu bagutotomera. Tubwato bwama to buya nabwo tutagetimanga na segi. Biamono Josephine, thank you very much. Thank you. Asante. Biamono kai. Mora. Kwa chireka. Biamono. Sisi ni ungesitin korochi. Ananje nongo bukai kawende. Biamono sa. Anongo bakwaneli na inche biamono. Amanjo na role ngandanga acha mukwanili. Biamono Tom, thank you very much. Biamono mami, God bless you. Mama baba pastor. Thank you. Biamono Pastor Judy, asante sana daddy. Biamono sana. Ingo tara alete gendo nyasago konye tabageni bede iga. Treasurers mogenda. James, treasurer moichega mobali chibese chimomata irenga chire. Biamono sana. Biamono. James. Sagusen. Biamono ngotigare tengo sabatore, togenda kwe batiso, toragere, toso asige pindi kende. Abateri bono nalimo gotera aba America abatuganyirite. Mubasikogenda biamono kabanga. Biamono madam. Biamono Helen, thank you very much. Biamono. Asante sana. Ko sabatore tumanye gukora asokoleta kambu expense ene yabageni. Aya litangaseli. Oyo mintu natoa litangaso lye kambi center oyo mintu wikiri foseko oyo gokore nyangi otwaliganiria sekirageri kiraba kitali keberonge 25 motingi 8 biamono sana kitali keberonge 2 motingi 5 ne nyangi iraba kitali keberonge 25. Amina. Biamono sana. Asante. Wale watoto wanaopea zawadi wako hapa. Wale watoto zawadi yao tukimaliza hapa. Haya, na washirika murudi, kuna watu watapokea zawadi. Kwa hivyo tukimaliza hivi tukirudi hapa, kwaya zote mnabaki hapa, kwa chef anataka kuwapanga. Maitena bara nyora basani babakara America bono naliba toga nyerete mna tokoter igo moi karanse igango babangale mna toko kora koragera iga tokoira nasi chikwaya kwira natora mangano mutwe
egera abantu baminto bakarare baigwe inchiri kuruga abogirango. Amen. Goka batayari nyuko bwate kende na boto gukeriera abageni baito endagera no egocha. Tukimaliza wale ambao wanabatizwa watakuja hapa tuwape mkono tuende na wao mahali wanaenda kubadilisha, baadaye tuwachukue kwa mankuli. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Umbicha ngolia. Mbicha Sara nasaba inchu mugaka. Mele ninchu. Sabere na ndo sabere ni ndagera bono. Tulisha ndo bakiritenge bindongo chabire mugasebina. Sabona. Mbiyamana asiri bagabono ngo sabatore twegene tosabe. Machana ndo mobolia mbiyamana nde mbiyamana asingi njore tata na tukababana bao. Wana nande yaikire sayabene ka toko genda singi nje konyore ndagere yomobere. Kabama na intura nde ka tura ira tura na manaye gwetara siriti Yesu Kristo mobolito. Asante. Sasa nyimbo kidogo. Nabigega elders nitaetokuana na inwe. Walisibanya bigega kuana na inwe torosa kogenda. Wale wengine mnabatizwa enda huko mwangalia. Yakomu mararo molisio ino. Yakomu mararo molisio ino. Treasurers mkuje hapa msort kazi yenu vizuri. Na tunaomba treasurers kila mtu apate listi yake. Utaangalia kambu expenses, offering, kila sadaka inawekwa mahali ambapo inastahili kuwekwa. Vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa lake, kajitoa kwa ajili yake, kanisa limtii hivyo Kristo. Vivyo hivyo wake nao wawatii. Basi watazamaji wetu popote pale mulipo, tumemaliza awamu ya kwanza ambapo tumeweza kusikiza neno kutoka kwa mnenaji mkuu Pastor Francis Kerario ambaye ameweza kufanya kazi nzuri tu. Wakati huu ni upatizo unaendelea, lakini hatutaweza kuonyesha kwa sababu wanafanyia nyuma yetu tu, nyuma ya jumba hili. Kwa sasa tutakuwa tunaendelea na nyimbo, nikiwaalika kwaya ya Melody Ministers Choir muchipange muje kwa wimbo. Na wakati huu sijakuwa mimi peke yangu maeneo haya kutoka kambi hii ya Gekom One Camp Center. Nimekuja na mwenzangu ambaye huwa tunasaidiana katika kipindi cha asubuhi AGR News Updates, pia ambaye anakuletea kipindi cha Anza na Bwana kila siku ya juma, kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Ningependa kumuleta aweze kuwasalimia kutoka pala ambapo ameketi. Anaenda kwa jina Ruth Nyanchama. Basi wakati ni wako dada, uweze kuwasabai watazamaji na wasikilizaji popote pale walipo, pale kwaya ya Melody Ministers wanapojipanga. Tukitoka pale kwaya ya Melody Ministers, vijana wa Gekom One pia mumealikwa kwa wimbo, na wale wote ambao wanaendelea kututazama maeneo yote kote ulimwenguni, endelea kufuatilia Abax Global Radio, AGR News. Kwako dada Ruth. Habari wapendwa wote ambao siku ya Sabato, nitumai kwamba unaendelea kubarikiwa mahali popote ulipo. Kwangu mimi hapa siku inaendelea sana Mwenyezi Mungu. Vile vile tunashukuru kwa kuona wengine wamejitoa kwa Bwana. Nimepata ubatizo siku ya leo ambayo ni hatua nzuri sana. Mbingu inafurahi siku ambayo unapata kwamba mmoja akiweza kuokoka, mbingu uweza kufurahi tena sana. Mimi nafanya kipindi pale katika AGR Radio ama AGR Bagusi TV. Pale utanipata wakati wa asubuhi pale, naleta kipindi ambacho kinaitwa Anza na Bwana.
wote ambao tunajumuika pale, tunatumainia sana na tunawekeza vitu vyote mbele zake Mwenyezi Mungu, na anatuongoza, anatupa mwongozo kamili. Ni tumaini langu la kwamba ni baadhi ya wale ambao unaweka tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu, na kwa wakati wote unamtumainia kwa yote ambayo unafanya. Vitu vyote viweke mbele za Mwenyezi Mungu, naye atakupa mwongozo kamili. Vyote ambavyo unavienzi, viwe watoto, ndoa yako, vyote tunaviekeza pale kabisa. Tunapoendelea na siku ya leo, ni tumaini langu la kwamba unaendelea kubarikiwa. Tunapoendelea pia kujumuika hapa kwa sasa, tunaenda kuburudika kwa nyimbo za sifa. Tumaini langu ya kwamba vinapoendelea na nyimbo, pia nyimbo ni njia moja ya kuhubiri. Wacha iwe ya kwamba ni tumaini unaendelea kubarikiwa. Wasikizaji na watazamaji pia, tunashukuru sana kwa kuendelea kujumuika nasi mahali popote ulipo. Leo tulikuwa katika Gekom One Camp Center hapa Nyechinge District. Kwako Jeff. Basi dada Ruth, asante. Naona wana Melody wanajiandaa. Wakitoka sijaona vijana wale wa Gekom One, sijui kama wapo tayari. Yule kiongozi wao ataweza nipa habari hiyo kama wamekaribia. Pia kuna kwaya ile ya wanafunzi ambao walikuja hapa, nimesahau jina lao, lakini mtakuwa mkifuata Center for Training and Development. Tafadhali nanyi mchipange kwa wimbo wakati huu. Wanakwaya hawa wa Melody, nikiona sare zao ni nzuri tu, wanapendeza kweli. Tunapojiandaa katika hii conversation yetu ama mjadala kidogo, tukiingia katika nyimbo ya saa siku ya leo, wakati tunaendelea kujiburudisha. Basi wanapojiandaa katika uimbaji, sijui kiongozi wao ni nani, nikiona tu wote nilikuwa nadhani ni wanawake yake. DJ kidogo tu tusikie kutoka kwa kiongozi ni nini kila ambacho ataweza kuzungumza. Utuambie kwaya ilianza lini, mwaka upi, kwa nini. Na nikiona tu ni baba mmoja ambaye aka katika kwaya hii, sijui wengine walienda wapi, lakini ningependa kiongozi aweze kupatiwa kipasa sauti ili aweze kutueleza kwaya ilianza lini kabla hawajaanza uimbaji. Kiongozi, tafadhali unaweza chukua kipasa sauti aweze kuzungumza nasi. Karibu sana Musabahi, mtazamaji na msikilizaji wetu, na utueleze kwaya ilianza lini, na namba nyingi ambayo naangalia hapa ni wana dada peke yake. Je, yule mwana kaka ama baba, yeye alienda wapi? Naona tu mmoja, ama wapo wamejificha. Karibu. Asante kwa nafasi. Naitwa Gladys Onderi, ni kiongozi wa hao wanakwaya wa Melody Singers, kundi ambalo lilianza wote wakiwa walimu wa watoto mwaka wa 2017. Tulikuwa na kaka ambao ameuliza. Kundi hili lilikuwa na watoto vijana ambao sasa hivi wako shuleni. Watoto wadogo pia. Kulikuwa pia na akina kaka hawa ambao ni vijana sasa hivi wako katika shule na vyuo mbalimbali, ndio maana hawaonekani hapa. Tunaendelea, Mungu wetu anaendelea kutuongoza, tunaendelea kuwa kiroho, na lengo letu kuu lilikuwa kueneza injili bali sio uimbaji. Nyimbo huja sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, lengo kuu lilikuwa ni kueneza injili, ndiposa wengi wache kwa Mungu, sisi wote tupate uzima wa milele. Asante. Asante sana kwa kujuliza ama kwa kutueleza kuhusiana na kwaya hii. Sijui utampokeza kipasa sauti kwa sababu ni yeye tu mwanaume hapa aweze kutusalimia, alafu DJ achipange pale kutupa sauti pale wakianza uimbaji. Karibu.
Asanteni sana mwenzangu. Mimi najivunia hii kwaya sababu mmenitoa mbali kiroho. Na niliamua kujoin through the word of God. Na naomba Mungu azidi kuwa nami, asiniache nyuma wakati anabariki wengine. Amen. Asante. Alright, basi ase balia bonsi mo ligeretie TV yetu ya Bagusi gose AGR News TV etore ase camp center ya aige ekorokunga Gecom 1 ne kwaya erebo ine ekorokwa Melody Choir na buba wejigo tosesenia nogotera magega yaye mbache abasae be kanisa yega ya Gecom 1 nande nanyore reporting ekwaya nero ekorokunga Camp Center Youth na inumwe bange baada yoko nyoro gotera kurwa saba wanafunzi balia bachicha aiga aseri tukoria rero DJ to gotera erinde tonyaroko batogo seseniwa. Jubilee, tungojea mbinguni, makao
Basi hawa ambao wanatoka katika stage yetu kuimba ni kwaya ya Melody, ndio ambao umetubariki na wimbo wao mtamu. Sijui Gekomwan Youth Choir, sijui kama wapo tayari. Tunapozidi kungoja waje, sijui dada Ruth ako na jambo lipi la kuweza kuzungumza. Baadaye tutakuwa tunaangazia jumbe kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia kutoka mitandao yetu yote ya kijamii. Pia tupo live katika ukurasa wetu wa YouTube na tunawaletea mbashara kabisa katika runinga yetu pale Marekani. Kwa wale wote ambao wanafuatilia pale, nao watakuwa wanaendelea na kujienjoy ikiwa kwamba pale bado hawajaamuka, ni usiku inaelekea asubuhi watu wa Marekani pale. Kwa wakati dada Ruth, sijui kama kuna jambo la kuzungumza. Kwa hiyo umeona pale wamesema kwamba wao ni walimu wa watoto wakatengeza kwaya. Okay. Na wanaeneza tu neno. Sijui kama wewe unaimba kwaya ama Tuanza uchokozi. Ni kwaya. Si lazima ukue na sauti nzuri sana ndio muimbie Mwenyezi Mungu, ama si lazima nikuwe katika kwaya. Naweza kuwa tu naimba pale nikiwa nafanya kazi za kwangu. Bado hiyo ni kuimba, lakini nitakuwa tu namtukuza Mwenyezi Mungu. So ni vizuri hata kama uko kwaya, try to sing to the Lord wherever you are. Na kama it's very possible kuingia kwaya pia uweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, bado itakuwa jambo njema sana. Na nina wakati mzuri pia at some point. Yes. Tajiunga katika kwaya. Niekaeka tu za maisha hapa na pale. Sijaweza lakini I will. Okay. Wewe uko kwaya? Mimi naimba. Alright. Kwa kwaya yetu ya vijana kanisa langu. Sawa, sijui kama utabaki kanisa hili ujiunge na kwaya ya hawa ama utarudi kanisa la kwenu nyumbani. Lakini ni sawa kabisa, sijui sitaki ujibu hilo kwa sababu sitaki nikirudi afisini niende kupigwa. Lakini ni sawa. Sijui kama vijana wa Gekomwan wako tayari. Kama wako tayari muweze kunipa signal pale ndiposa tuwape nafasi. Na kiongozi wa vijana sijui kama hapo hapa. Kiongozi wa vijana aweze kutusalimia. Kiongozi wa vijana aacha aweze kutusalimia, atuambie sijui ni vijana wangapi uko nao, na kwaya hii ilitengezwa lini, na mambo yamekuwa namna gani katika kuongoza vijana. Najua ni wale watu ukiongea vibaya watakwambia tumekuachia hilo kanisa, tumekuachia hiyo kwaya. Sijui ni namna gani unaweza kuongoza hawa watu wote ama vijana hawa hata kama kuna kuanga na changamoto. Karibu. Hamjambo nyote. Wanaonisikiliza kutoka ukaibuni nimewasalimia mjambo. Unajua vijana kama kawaida kama hapa Kenya wengi wa siku hizi wanaitwa majensi. Majensi unajua kuiongoza lazima na wewe ukae chini yao. Lazima uende venye wanaenda. Lakini pia Mungu venye yako lazima tunamwagiza kwanza, anatupatia hekima ndio tunaanza kuongoza. Safari ya kuongoza vijana si rahisi, lakini ndio sababu napata makanisa mengi wakichagua wazee ndio wasimamie vijana. Utapata baada ya miezi 2-3 hakuna vijana kwa kanisa. Hawapo kanisani. Sasa wanataka jensi mwenzao, hapo ndio watajistili vizuri. Sasa siri ni gani katika kufanya kazi hiyo yako, kuwaweka wawe kanisani hata kuingia katika kwaya? Hapa you have to be talkative to them and you have to be friendly. Lazima uwe na urafiki mzuri kwao, uongeleshe vizuri ili unapowaongelesha wanapokuja. Na pia wakati umeambia eti tukutane masaa fulani, unahitajika ukae huko before time. Okay. Wakikuja wakupate. Wewe utangulie. Sijui kama kiongozi msaidizi yako. Kiongozi msaidizi yako hapa. Acha nimpatie kipasa sauti aongee. Mpatie kipasa sauti aweze kutusalimia. Dada, karibu sana, wasalimie. Kuna watu ambao wanakuangalia ulimwengu wote tu, marafiki wetu na wale ambao ni mashabiki wa runinga yetu ya Bagusi TV, pia redio yetu. Waweze kusalimia alafu tuambie jambo, ndiposa tuwapatie nafasi muweze kututumbuiza
wakati anapojipanga kutusalimia wale vijana wa shule ile Center for Excellence, tafadhali mujipange muwe nyuma ya hawa kwa wimbo wenu. Karibu sana. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Kwa majina ni Sylvia Mukeira, and mimi ni mwana youth kwenye hiki kikundi cha Gecom 1 Youth, and nashukuru sana kwa kukuja kwenu kwa kumaliza the camp meeting, and imekuwa very well conducted throughout the week, and now we are going to present an item for you, so I hope you'll enjoy. All right, asante sana. Kiongozi yako ulituambia jina kweli? Oh, kwa jina najulikana kama Eric Ruben. Aha. Na pia nilisahau kuambia kwamba hii kwaya venye iko hivi, washatoa nyimbo. Aha. Kuna wimbo waliimba asubuhi Ukingoni. Huo wimbo ukiutafuta YouTube utaupata pale. Taandika Gecom 1 Youth. Ukingoni utaweza upata pale. Lakini nyimbo zingine zitakuja hivi karibuni YouTube. So hakikisha kwamba nikitoka hapo nipatie link na nyimbo zao, kwa sababu kuna mali zitakuwa zinachezwa kila wakati. Na ziwe ni nyimbo nzuri tu za kuendeleza. Sijui kama ni Nyachenge SDA, niliona wamemba nyimbo za Ikegusi ama ni nyinyi? Nyachenge. Ni Nyachenge. Sisi tumemba za Kiswahili. Okay. Ni sawa. Basi tuwape nafasi mpenzi mtazamaji, kwa wale wote ambao wanaendelea kufuatilia vijana wanapojipanga katika kutupatia wimbo, na pia kuna kuanga na changamoto nyingi tu katika vijana hawa. Sijui kama pastor kuna jambo la kusema. Okay, acha tumpatie nafasi azungumze ndiposa vijana waweze kuimba. Sawa kabisa, na wasalimu tena. Bwana asifiwe. Hebu na kila mtu anitazame kuja hapa mahali nipo. Naomba tutulie sisi zote. Bado kuna wengine hawajatulia, lakini najua mnanipata. Naomba wale wote wamebatizwa wakuje hapa mbele. Vile kwaya inapoimba ikimaliza, tutawapa mkono ili tuwapeleke manguri. Wale wote waliobatizwa wako wapi? Kama wako tayari wakuje hapa mbele wote. Kwa hivyo wale ambao wamebatizwa, pastor anaomba tafadhali muje mbele. Wale ambao tumetoka ubatizo, tafadhali tuje mbele. Pastor anaomba kuwazungumzia, muje tafadhali, ndiposa mambo mengine yaweze kuendelea. Nashukuru. Kwaya inapoendelea wanakuja. Kwaya piga wimbo hata basi. Yule mpiga kinanda tafadhali tupe sauti vijana hawa waweze kutubariki na wimbo huu. Asante sana. Kwaya vijana wetu wa Gecom wanaleta muziki kabisa ili kila mmoja aweze kubarikiwa. Kila kitu kinachotokea kilikushapangwa na Mungu. Nani ajua? Wale wa ubatizo waendelee kuja hapa wote, tunawasubiri sana. Kama umebatizwa leo hata hamuna njaa. Kila kitu kinachotokea kilikushapangwa na Mungu. Nani ajua yamfayo katika Wape viti wakae, wale wamebatizwa wapewe viti. Wapewe viti. upita kama kivuli. Tusisumbukie kesho. Yule mimi tuwae nini maana wapewe viti wakae, wapewe viti. wote wampendao. Tusisumbukie kesho. Yule mimi tuwae nini maana Mungu ana mpango mema kwa wote wampendao.
katika muziki. Wanapokanyaga vizuri hivyo wakiongozwa na pasta wale vijana wa ile shule wajipange wakija pale. Pasta umekuja kama umechelewa. Nimechelewa. Ukaja kama umechelewa na ungeji huo wimbo hata sauti peke yake ungesikia. Hata maneno yanachoma. Ukisikia sauti bingu inakuja. Lakini swali ni je, sauti yako iko pale? Yangu automatic. Kwa zote hii district sauti yangu inapatikana. Iko pale? Iko pale. Nitakuja kuhakikisha kwamba umeenda studio kuimba na wao. Ndio niweze kujua ukweli kwamba sauti yako inakuwa pale. Kabisa. Basi sijui kama ulikuwa na neno la kuambia wale ambao wamebatizwa. Tukingoja vijana hawa waje kwa wimbo. Program yetu inaendelea. Tunajua kwamba tumeshiba. Ama namna gani? Hawa wanaokuja hapa mbele ni wale wamebatizwa. Naomba wasimame wapige kiu hapa mbele ili tuwape mkono, tuwatakie mema. Chef. Yes. Nataka kukuambia kitu kimoja. Kwa hawa wamebatizwa, nisikilize wale ambao mnatufuatilia. Kuna mzee mmoja hapa. Ndio. Wakati aliamua kuja kubatizwa. Huyu mzee anaitwa Kin. Ndio. Familia yake yote iko hapa. Wakati alijitoa, nilipofanya visitation kwake na wazee wangu. Ndio. Kwa kanisa la Nyabigege. Tulipofika kwake, alisema chef, kitu ambacho siwezi kusahau katika maisha yangu. Ndio. Hajawahi kanyaga kanisa lolote lile kwa miaka mingapi hii? 49. 49 years. 49 years. Mungu apewe sifa, kwani kila wakati tu, haijalishi ni wakati upi ambao utajitolea kuja kwa Mungu. Amina. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee wa katikati na uwe mzee wa miaka imeenda zaidi, bado Mungu atakukubali na atakupokea katika ufalme wake. Amina. Na maybe kama anaweza tusalimia, sijui nikidhani ni huyu, muulize kama aweze kutusalimia, atuambie mawili matatu, na miaka hiyo yote hajakuwa kanisani. Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Basi tusonge hivi kwa sababu sauti hiyo inatoa eko kidogo. Akuje huko. Wacha aweze kutusalimia, tuambie jina. Basi msaidie kipasa sauti pastor. Basi nampa ndio huyo mzee Kini na ni mwalimu. Sijui kama amestahap lakini atatuambia. Karibu sana ndugu. Asante sana pastors. Kwa hii nafasi, nachukua nafasi hii kushukuru watu wote kwa makanisa yote, watu wa Mungu ambaye mmekuja huku kushuhudia hii batizo yangu baada ya kuwa nje ya kanisa kwa miaka mingi. Kwanza wakati nilikuwa mdogo, nilikuwa naenda kanisa, nilikuwa mwanakwaya. Nilikuwa nikifika when I reached form 2, ndio niliacha kwenda kanisa. So since then nisienda kanisa for when we calculated with pastor, tulipata ni 49 years. 49 years. So now I made a decision that I have got to be with you people, and God willing I become a pastor one of these days before I die. So so I'm very happy that you have witnessed this occasion. Everybody, elders wa Nyabigege, my church, I'm very happy for your support. Pastors, pastor wangu hapa amenisaidia sana. Alikuja kwangu akanihubiria, tuka debate na yeye juu ya Biblia. I asked him a number of questions. Ndio. And he was competent enough to give me the answers. In fact, he did not confuse me, he convinced me.
So Hallelujah. because of those reasons, yes, I think I'm happy that I've got to be with you. Yes. I also want to thank all my friends. I've got a number of friends here, starting from this one here. I've got a number of friends here who have come to witness this occasion. I'm very thankful to them. Otherwise, because of time, I think let me stop there and na kabla sijakuachilia uende, umesema uliacha kwenda kanisani ukiwa form 2. Na nadhani ukiwa form 2 ulikuwa kijana mdogo. Maybe nini ni kile ambacho kilikufanya usiende kanisani kama kijana wakati huo? Nafikiri ni ile tu late adolescence. Late adolescence ndio linifanya nikaona wacha niache hii maneno. Wajua mtu ukiwa kijana ndio nakuwa kuna kutembea huku na huku, so you don't have time to go to the church. So hiyo kanifanya nikapata nimeacha. Yeah. Asante, nadhani tutatafuta muda tuweze kuketi chini tuongee polepole. Ndiposa kuna mtu unaweza pata ako pale nje. Maybe yeye hajaienda kanisa miaka 10, lakini wewe miaka 49 hujai kanyaga kanisani. Ukiweza kumzungumzia ama kutoa ile story yako kidogo, inaweza kumuguza na aweze kubadilika. Sijui Pastor Job anaweza ongeza? Anaweza ongeza hiyo tu? Basi historia kidogo tu. Umupe himizo yule jamaa kwa nyumbani ama anatutazama sasa hivi. Amekaa nje maybe miaka 2, 3, 5 ama 10, lakini wewe umekuwa nje miaka 49. Ni nini ambacho unaweza waambia wale ambao wanakutazama? Asante sana. Wale ambao wamekaa naye wako nyumbani hawajakuja kwa kanisa kama mimi, kuambia ya kwamba live outside there as it is a challenge. Live outside there as a numerous challenges. Kuna mambo mengi huko. So hiyo maneno na kupatia shida, napata shida hapa na huko. Kwa hivyo ni vizuri kuja kwa nyumba ya Mungu na mwambie Mungu utubu, kusaidie uchange. Amina. Yeah. Amen. Thank you so much. Kutoka studio zetu nadhani tutapanga, lakini katikati hapa huenda kukawa na wanafunzi wako ambao umewafunza, na sijui ni shule gani ile ambayo umekuwa ukifunza, lakini nikidhani kuna mwanafunzi wako mmoja hapa na ameniweza kuninongonezea akiniambia kwamba mimi alikuwa mwalimu wangu. Sijui ni shule gani uliweza kumfunza, na pia uweze kutuletea familia yako angalau watusalimie kabla hatuja kupa nafasi ya kuondoka. Asante sana Pastor. Mimi hapa kwetu ni huko Gotchaki, huko Mongane ndio kwetu. Nilikuja hapa 1986. Nikanunua shamba hapa. Nimefundisha hii mashule yote hapa. Wale wanafunzi wangu nimefundisha. Mko wapi? Kuja nyuma yangu hapa. Even if we are going to spend some time. Kuja nyuma yangu hapa wale wanafunzi wangu. Na niko na wazazi wengi ambaye nimefundisha watoto wake. Huyu ambaye
Ni familia kweli imeweza kubarikiwa kwa sababu umebarikiwa tu. Barikiwa, ndio sababu nimeamua waja nikuje nyumba ya Mungu tuomba wasaidie. Hii ni familia yangu. Hawa ni wachukuu wangu. Huyu ni kijana wangu. Huyu ndiye kijana wangu mkubwa. Huyu ndiye kijana wangu mkubwa. Asante. Anaitwa Mochama. Mwalimu Kin, kabla watoto wako waingie wote, chef. Ndio. Niruhusu muruhusu mama at least anaweza weka statement. Hii miaka ya 49 maisha imekuwa namna gani? Ilikuwaje? Yes, karibu sana. Tusalimie, tuambie jina, alafu tuambie tu kwa dakika 2. 49 years. Sijui kama wewe ulikuwa unaenda kanisani, imekuwa namna gani katika familia hii? Tena tuambie alikuwa anamuombea. Ni mara ngapi? Karibu. Nilisaliwa nyumba ya Kiadventista. My mother was a deaconess. In most of the times alikuwa anakaribisha wageni wengi sana. Nikaolewa na Intina I can't tell. Halafu nikakakaa, kuna mtoto wa Morris Kereu. Alikuwa a friend to my first boy. My son. Walikuwa wanacheza mpira katika church yetu wakati tulikuwa tuchenga kanisa juu ya mti, chini ya mti hivi. Ndio. Sasa wakakaa friends. Ndiposa Elda mmoja akampata, akamuulizia mama yako anakuja church? Akamwambia hapana. Akaniletea habari, nikaanza kukuja church. At the same time, huyu siku mmoja alitembelea kwetu, mama yangu akiwa hai, alimwambia aambie huyu aende church. Yeye akabaki kwa nyumba. From there I can't tell. Through the grace of God, I've been a work of God for some years. I think God's timing is the best. Amen. Igona we achiete igo. Ya chiete igo bintu biriko babuya lakini rende. Torochese biasa lekera. Ekera monaro ibintu bire buya. Amen. There is no comfort zone. Ono Josephine, yes. Omaite amangana ayo kubuligwa aye ngencho ase kanisa yaito amana asobora ndisiko galia abangena mbali skalia guse abasubati gusaba kungu asili italigiya abagakaba batarache kanisa emyaka emenge ngakyuko batayibarabu maita yabono bwato mugano monene wetani abantu bonzi abangina bagose kanisa kerekeni nabo konyaro mugaka konywa amaru guse tali responsible in the house korense moyao no mongina nande bintu byao ko bitukera tuliko expose familia yao at church at the same time goikonya ko bakogo saba monto yo masenga ka torikire eka nyombe ya bali rugo tole ka siridira Yesu. Amina. Asante sana Josephine. Kwa niaba ya babande ngocha tora soro mugaka, kwa niaba ya bande chef mamioyo tigaiche gocha. Karibu. Kwa niaba ya babande. Karibu. Songea karibu. Nena nabara atuwale ngana. Yogo kwana kwa niaba ya bande. Ngakiera igwete na babande ngakia goteba muna batisuru rero ngakiense ya mobereire. Bas, karibu sana mami, tukwanie mbale bakoligere tukuruchinga kongo ao tutebinga ngakibono bugima me ya Yesu na kiigwite na kiengole gwaka. Karibu. Abakristo abakena bane nasema goroba yabondo igana bakwanirwe irire samarieta kuro cross ni murato mukioi kurubu nyabigege moineria bondo igana anchiranire kubeka Yesu imeyane. Amen. Na beire ngaki entambe nanyako batiso agese na ibuletwe na batise twekera na lengo moke kera baibuli bane balenge katoliki omuleru amache kero na kina kenkabe kegori kyubusae kagendera kobase kanisa ya katoliki ngasoe class batiso nkarore merondo ri abere metambe ko irachisara nkagwe sare yemo ngatibu na batisu ngagwe kanisa ejo ngatigati korwabu nkagenderera kero nanyore nyuomo ngaja
tindaswa batizo mpaka lero iga Amen. kama gakono monene na nyori Yesu imiane wasese nyigwe sana. Amina. Amen. Pastor koranga abandarero ko batisa nkuru nyabigege boka. Nyabigege mbaliga na nyacheng mukingo nyabigege mako iguru. Abange bali. Abanyabigege 3/4 nyabigege. Nyachenge mukingo koboko. Nyachenge. Abuma. Karibu sana. Okimai. Okimai. Okimai gekom nara. Ande ngotiga Igo chef. Igo bali kuitani jikanisa isano. Ewa. Mwakona moroka ngasere ni ubatizo. Oyo ni Isaka. Oyo ni Isaka. Ewa. Mbiyole sokoro. Isaka. Mbiyole kabisa. Ai na kiokoro. Ngolo ku Isaka. Isaka. Inganigere nyabigege. Isaka njugoje. Isaka oyo nabatise tu. Sona boy go Isaka. Nabatise tu. Ekera batiswa. Itukumne liarero. Ewa. Narong itu kumne liarero mburaja jaga kutukus. Lakini sejingu jana saya mburaja tu. Ekero nangu batisu. Pastor no arenge. Molisio yo. No arenge kerongo batisu. Abandi bago iteru nyango. Ande narenge na lero na muko ngira roje. Abaje bangite. Akina abantu bamito na bange tingo itu. Amina. Na sabire mbuya mono. Ngiki aira to gaira na maega. Eke to kia tenga ira magega. Ebintu nko ibubi arenge ke. Okay. Eke bako iba. Bate banganya rebe. Nya ngatamere kanisa kana tamere kanisa. Ngabatiso. Ina chire gocha. Tore no morisio yoiga. Wa. Ngachangiru chipesa gagu. Ngaka sirali ngakiroro ngateba ngatianda bera sirali. Bara iba bara isane kama kura neke nyuru. Iyo konyoran sirali ukirereti. Konyoran sirali no nyu ameto musubati no to menye na sirali. Sirali ya saba ndo batari korara. Yo mulisi na roro. Oyo so bere ke balisi na beri roro. Okay. Biamono. Bono muna kwaira nile kwa batisuru bono kwa bero mondo bia. Bono lende. Nyone ne kero mwana kokonka. Igo gotika ngora. Amina. Igo nyasawo gokonyire guchaka bono guchumutu gwatigire pi. Na tigire guchakera lero. Barenga bakumusabera mayanga nyasama konye Isaka amenye nyumba ya Nyasaye amagari. Biamono bakusabira maya. Asante. Biamono sana. Yatokolirega asengencho yechingaki. Egere bono nkurutore stage abana ngocha bali na barabuo na baruba kwa nabere atatu ekiaera bantu bali baturigereti bate abangantora ruo baratiga turaragenderera ona abatu gukora abana mbakore ngaki bache na barubarete amangana abo aya batungeti abasandi bonsi bakin aba mwensi mwachaga tenenangezi muri marafiki wote wale wamekuja kwa kin wakakuja na hawa wako hapa mbele umekuja kwa sababu yao. Hebu simameni, usimame wote. Pastor Kibali babeke yuni ne kwa ya bano gose. Kwa ya mbule. Okay. Buya mono mukia magoko igabono maba batisure ngakimuko batebya. Asante sana toikaranse. Nchumotene na. Bari mwese mwabatiswa. Elders wapo muko wapi? Abalisia muiche. Baada ya kubatiswa kama kanisa letu la Kiadventista, mara nyingi hawa wanapobatiswa wanapewa mikono na wazee wa makanisa. Wakipewa mikono ni kwamba wamekubalika, na sasa church clerk pamoja na kanisa tuliwakubalia, sasa wanaweza yanakiliwa majina yao katika vitabu vya kanisa. Kwa hivyo hawa wazee wote wamekuja hapa kuwapa mkono, na naomba sasa the host pastor pastor ambaye ni mgeni alifanya kazi hii akuja ombe ili wapewe mkono. Na igule na roba tisuota yanga yale.
narobatiswa taracha balisi bantebiri yule kuna mtoto alibatiswa yuko hapa. Vincent yuko wapi? Undieki. Mwambie wale mko hapo kwamba anastahili hapa. Sasa wachungaji wale waliofanya kazi wako hapa, wakuje hapa ili tuombe, wapewe mkono, tumalizane na hii kazi, tuingie ingine. Wote wamekuja hapa kwa niaba sisi zote. Sasa namruhusu Pastor Obara afanye ombi. Sisi zote tutulie. Sawa, cha tuombe. Muchenu na ndo muyata Nyasaye yago kirie gotobo ruo tikero ya muito rutuegenire elieta lia Yesu Kristo. Lero abaminto batugutiro monto mukoro asege koro gyoko batizo ase batizo ya macha mange buna Yesu Kristo abatise twe naki ase batizo yaito gotogo kwa ase bibe byaito na gotinde kwa amona Yesu Kristo na ekero tokoru asa macha mange twabo kigwa monere asobo gimabwo bui aso kwegena abaminta baiga baeteire batise yeiga bune kiorokererio gyo kwegena kore ime asenkoro ono manne togo sabanga obabwato koboko otenene amona barabwo ekoronya chienia koleta matemu asebare obabuere kerarituko naende buna abana bake chimba nabo chiko baroro ubwoba bwogotara nonye nasenchira nabo boko baroro lakini Yesu Kristo obo boremu bwabo obe nguba yabo obe ngaya yabo ekiomo elipi oba sebo sina kubatolia asobogima bwa kale na kale ekero Kristo koiraneria kabere genda na barabwo naende taramo na barabwo naintwe abaturaro asenge nchoko basega tomokia bwoko baremereria soborere bwabo goikana baruba kine baisanero muntu mugima imeyo mobero eyere kanisa yao twasabira asiretera Kristo ro mubolio ito amen. As pastors wape mkono. Hawa watapewa kadi za ubatizo baada ya kuwekwa majina yao kwa ACMS. Halafu wakimaliza watarudi pale. Elda Kabanga, unajua vile unapanga wageni wako, hawa ndio wageni wa kwanza. Sasa mnapewa mikono na wachungaji na wazee. Basi wanapoendelea kusalimiwa pale, ile kwaya ya wale wanafunzi kutoka Center for Training and Development College, ningeomba sasa wakati ni wenu, na pia napata habari kwamba kwa wale ambao wangependa kujiunga na shule hiyo kwa mafunzo ya kosi tofauti zile ambazo wako nazo, basi naambiwa kwamba kuna offer inaendelea pale. Kwa yule ambaye atakuwa anajiunga na wao, kuna offer fulani watakuwa anapata. Ambia karibu 50% hivi utakuwa unapata, basi uweze kujiendeleza katika masomo yako. Na kama ungependa kuwaona wapo katika ile tent, unaweza zungumza na wao. Na kwa sasa hivi ndio watakuwa wanaingia stage kwa wimbo. Wale vijana wa Center for Training and Development College, tafadhali muje mbele kwa wimbo tunapojiandaa katika mambo mengine pale. Abancho barigereria bali murigeretie TV yaito ya Abagusi Global na gotegere radio yaito ya Abagusi GRFM andonzi asemoro kuruchi ngongo ao chense etoko batabinga etore korwa ase camp center ya Gecom 1 Adventist ama Gecom 1 camp center ase district ya Nyachenge district no toko koleta matangaza korwa mo ase yemo vijana vya Center for Training and Development College keba kuebanga asogo torete rogotera
tukubakaribisha kabisa tebanga oyo tegete kugenda gusome college area na bako bara tent elinde banyare ko bakwira details chiao because babatanga mbabwate okorwa bakorwa gusengo kwa bara asilimia nge bagokoruseria kero gwasoire gosoma ase esukuru eyo timatinga gose babere ready onye babere ready nabo mogochicha asogotera togokora ntotware gepindi kia abana balimu babana mwe bange ntokora bera atatu na abana erinde tumanya ko batogokora e program aseri tukoria rero. Pastor, karibu. Asante muna togo kuchugokora nganchere muna babate neinega mboli abashiriki mwensi mwabancheire koba mona intubona matukonsi mukama gokoiga yoko bayarigania one kanisa yabancheire ugomoko mwikaransa ali mwensi muri sinko bairara asimokoragera ule mtakaa pale nyinyi nyote, halafu mumake sure mumeona wazee wenu, muletewe cards za ubatizo baada ya kuingizwa kwa ACMS. Kwa hivyo kaeni hapo nyinyi nyote, mutapelekwa lunch. Watoto chef kidogo tu kuna kitu nafanyia watoto ndio tuingie kwa kwaya. Ndio. Children, Watoto njooni wote. Watoto wote kuja. Watoto hello. Come. Watoto hello. Njoo watoto wote. Watoto hello. Watoto hello. Watoto hello. Watoto bado sijasikia. Watoto hello. Haya basi tuje kama maaskari tukipanga line mbili, tuje kama maaskari hapa mbele tafadhali. Karibu. Watoto wetu wanapokuja, pastor aliweza kuahidi kwamba kuna zawadi ya kuwapatia. Basi wanapojipanga pale kuja, watoto jipange, na hawa wanafunzi wa Center for Training and Development College naona wako tayari. Watoto karibu, watoto kuja. Naomba mkuje hivyo. Watoto kuja. Kuja kwanza. Watoto kuja. Watoto kuja tafadhali. Kujeni watoto kwanza wote. Njoo. Pastor anawaita. Kabla ya program nataka niwapee kitu fulani. Kuja kwanza. Baadaye tutaingia katika programu yenu, lakini kwa sasa pastor angependa kuwazungumzia wageni na waweze kuwapa zawadi. Okay. Ngoja kidogo Elda. Toisego kiraiga totiga abana bo kaba baisiko buganga ntobarengerete. Asante. Aya. Tunataka mtulie kidogo. Kuna watoto wale walijibu maswali 1 to 6. Wako wapi? 1 to 6. Chef, hao watoto kuna maswali niliwauliza. Ndio. Katika darasa lao. Na karibu 6 walipata. Ndio. Kwa hivyo kanisa letu mara nyingi tuna elimu ya watoto wetu. Ndio hao wamekuja. Hawa ndio wametuandalia hivi vitu tumefaa. Kwa hivyo lazima wakati mwingine tuwape zawadi. Ndio. Sasa nataka my wife wako wapi? Alisema tuwapee kasawadi kadogo tu. Especially wale waliokuwa number 1 mpaka number 6. Kuna pale pastor kuna zawadi. 1 to 6. 1 to 6 wale watoto 1 to 6. 1 to 6. 1 to 6. Tusonge nyuma kabisa. Songe nyuma. Kuja hapa mbele, kuja hapa mahali nipo. Enda kwa TV huko. Kuja hapa mahali nipo, watoto 1 to 6 wale namba. Acha kuweka nyimbo. Number 1 to 6. Tutulie tuangalie vile watoto wanafanya. Jibu swali turudi nyuma kidogo. Wenye wako jibu swali turudi nyuma. Nani yako wapi? Haya. Hapa number 2. Number 2. Number 1 2 mpaka 6. Number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Naona hapa tuko 7. Amina.
tuko 7 6 si ndio? Tuko 1 2 3 5 6 7. Haya, wale wako tunapea wale wako sasa. Sawa. Kwa sababu hatuhitaji kutafuta mwenye hayuko. Niruhusu niulize mgeni wa makambi. Pastor Francis. Pastor Francis. Akuja wapee zawadi ya pastor. Tafadhali kuja upeane zawadi kwa watoto. Pastor Francis. Ako hapa kweli? Haya, kama hayuko pastor, naomba mgeni mmoja mwenye amebaki akuje. Wale waweni wa makambi. Yes. Aha, pastor mwanafunzi naona ako karibu. Pastor mwanafunzi yuko? Ako karibu na Pastor Recho. Pastor Recho. Ni sawa. Aha. Naomba nimpe zawadi. Aha. Hii ni ya pastor. Aha. Na watoto wangu. Ni sawa. Walisema tuwape. Niliamua tuwape vitabu. Ndio. Hii ni njia moja ya kuwapa mtisho katika masomo, ili wanapofungua wapate nafasi warudi shule vizuri. Kwa hivyo nashukuru kwamba my wife yuko hapa pamoja na Rachel watawapatia hii zawadi. All right. 1 2 3 4 5 6. Alafu watawapea kalamu, kitabu, kalamu, kitabu, kalamu. There are 7. Hebu hesabu hizo ni ngapi? Number 1, number 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hata tena wamefika 8. Atapata kitabu peke yake. Hata tena wamefika 8. Nimesikia wamefika 8. Tena wamefika 8. Sawa, nimeongeza zawadi. Wamefika ngapi? 8. Sawa. Aya. Na waomba wateremke pale wawapatie zawadi hiyo mbele ya wazazi. Aya. Yenye imebaki nitauliza swali moja halafu tumalize. Haya? Sawa, basi Pastor Recho anapokuja kuwapa zawadi hao wanafunzi, challenge kwa wazazi wetu ambao wako kanisani. Mwalimu wa watoto naomba atakaa pale ili na yeye aone vile watoto wake wanapewa zawadi. Vile wanapojipanga kupata zawadi, swali kwa wazazi wetu. Je, tunafanya kazi yetu kama wazazi? Uwe mzazi baba, mzazi mama. Je, unapata wakati na watoto wako? Hata kama ni mtoto wako amefika miaka 25 kuelekea, akiwa kwako bado ni mtoto. Kochore kwa mkwanera. Kochore wate abantu bachire university. Asante. Asante chef. Niruhusu kila mtu atapewa zawadi moja. Ndio. Sio 2. Ndio tupee wengi. Okay. Yeah. Asante. Ushirika wengine wamesema mmoja apewe kitabu mwingine apewe kalamu. Asante. Kwa hivyo au 7 watapewa vitabu. Kalamu tutapea wengine. Asante. Ndio at least tushike wengi. Kwa hivyo Rachel, mtoto wa kwanza anaitwa nani? Mwalimu ni anasoma. Mwalimu wako pale. Sijui nisaidiwe kipasa sauti. Mpe mwalimu. Mwalimu wa kwanza anaitwa Chabes Kabanga. Chabes Kabanga yuko wapi? Huyo aliulizwa swali kwamba majina ya pasta yote ni mangapi, aliyapata yote. Wa pili Ruth. Akipewa mnasema wa tatu anaitwa Priscilla Kabanga. Priscilla Kabanga. Mnasemaje? Amen. Waine anaitwa Shasha. Waine ni Shasha. Ainumwa abana moyo. Kimugo kire igaboro. Watano anaitwa Brian. Brian. Mnasemaje? Anaitwa Nevi Boset. Wa 6 appreciate watoto. Wa 7 ni
Wa 7 anaitwa Moses. Moses. Aha. Mu appreciate. Amen. Amina. Mwingine. Wa 8 anaitwa Anton. Angel. Yes, mnasemaje? Amen. Asante sana, Mungu awabariki. Zawadi tulisema tumewapatia. Next, muwe jonjo kwa maswali. Pastor, kabla hujamaliza, naona bado Pastor Rich amebaki na zawadi zingine Ndio pale. sasa tunawashughulikia. Tunawashughulikia. Aha. Kabla au kushughulikiwa niende kwa wamama. Ndio. Ni mama gani alikuja hapa saa 2 kamili? Alikuwa kwenye Sabbath school. Mama alifika 8. Haya, Mama Ellen ndio huyo. Akuje hapa tumpe zawadi. Mama Ellen. Mama Ellen anapewa zawadi ya kuandika notes. Zawadi ya kuandika notes. Ndio hii. Mnasemaje? Mwagote baamina naonyaga akimora hewa. Amen. Bwana. Kumanyiri na bora hewa. Mtoto wa mwalimu wa watoto ndiye anampatia. Asante. Haya, walikuwa wawili. Mama Susan tena yeye ndio Sabbath school superintendent. Yeye ndio president wa Sabbath school. Asante sana, zawadi natoka kwa pastor. Asante. Mwenye anampea ni kamche. Mpe. Niliona kwamba ni mkarimani mzuri tu. Anajua kugeuza kutoka lugha ya Kiswahili kwa lugha ya Ekegusi. Upote hata niliweza kumfuatilia, sijui kama tutapanga alafu tuweze kuzungumza, tufanye mazungumzo. Amina. Amepewa promotion nimpeleke studio. Mnasemaje? Kwa hivyo watu kutoka Marekani watakuwa watakuwa wanakufuatilia. Ni watu wachache utapata wanafanya kazi ambayo wanafanya, na ukiangalia miaka yako imeenda kidogo. Basi tutaweza kuzungumza hayo wakati utakuwa unapata nafasi, muje na pastor pale studio wakati tunafanya kipindi chetu. Naomba kuulizia wale watoto walifika saa 2 kamili kanisani. Usidanganye. Usidanganye. Ni wengi. Haya, somo lilikuwa linaitwa namna gani? Unabeba juu mkono. Lesson ya leo mlisoma nini? Lesson ya leo ilikuwa inasema aje? Wale lesson ya leo ilikuwa kuna huyu amebeba mkono, jibu. Mike ndio hii. Lesson ya leo. Mike ndio hii. Topic ya leo. Topic ya leo ilikuwa inaitwaje? Topic ya leo. Mulikuwa darasani? Topic ya leo. Amesema hajui. Nani mwingine alikuwa katika darasa la leo asubuhi? Hao wakitoka wanafunzi wetu wale mtaingia wanafunzi wale. Hakuna. Haya. Nani ako na Biblia yake leo hapa? Nani ako na Biblia yake? Wapi Biblia yako? Hapa. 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 Ni maalum peke yake ako nayo. Biblia yako iko wapi? Wote mmepotea. Zawadi yangu ya nilibono. Ndio chingi zawadi ya irairega. Mwalimu. Zawadi hii boli kinaende toko boli tobaye zawadi. Haya, viongozi wa watoto hao wako wapi? Wote. Viongozi wa watoto. Viongozi. Ndio hao. Viongozi njoo mbele. Njoo. Ngaya baraibali. Haya. Kwa niaba yao tunawapea notebook moja, watakuwa wanaandika vitu vyote wanafanya. Mnasemaje? Amen. Kiongozi mkuu yuko wapi? Thank you very much. Wewe utapewa na kalamu. Hiyo naenda kwa ofisi. Halafu nimebakiza zawadi karibu 3
na 4. Najua kila mtu anataka zawadi. Wale mko karibu, bebeni watu 6 mkono. Wa kwanza 1 2 3 4 5. Rachel njoo na hizo. Simama tu hivyo nitawapea nyinyi yote. Aha. Haya. Mwenye atakalili fungu la jana. Fungu la jana, yes. Mpe. Fungu la jana. Love your neighbor as you love yourself. Haya. Hayo ni ya Thursday, mpe hii. Enda pale pastor akupatie zawadi. Ya jana. Thursday. Yes. Wanakwaya mkuje. Paulo alifungwa na polisi. Haya. Amejaribu. Wetemile sana. Kukariri fungu. Yes. Fungu lenye mulisoma siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano. Luke. Hiyo ona walimu. Mwingine yule. Ndio huyo, next. Nyuma yako mwalimu. Yes. Paulo aliumwa na nyoka. Jana tulisoma juu ya shipwreck. Okay. Umepata? Haya. Kutoka wapi? Na mwalenge kirasi boli. John 1. Ya musiriri yake. Verse 15. John verse 15. John verse 15. Haya. Enda pale upewe zawadi. Siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu. Naona zawadi ni moja. Mulisoma nini siku ya Jumatatu? John. Nilisoma siku ya Jumatatu. Tulisoma kitabu ilikuwa inatoka Matthew 14 verse 27. Ilikuwa nasema, it is I, do not be afraid. Amen. Amepata. Huyu atapata kitabu. Asante. Sijui kama pastor kuna yenye imebaki. Alikuwa amepata kitabu awali, tena umemwongeza ingine. Haya, hapana, hiyo anapewa kalamu. Mpatie kalamu, arudishe kitabu apewe kalamu. Huko darasa la 3. Unatumia hii ama kalamu? This one. All right. Amen. Mwalimu, swali lingine mwalimu? Ni yule atakalili fungu yenye tulisoma siku ya Jumanne. Haya, Jumanne. Tuesday. John 3 verse 16. Hapana, achapata. Tuesday. John 15 verse 12. Ili nasema 12 inasema this is my commandment that you love. Hapana, chapata. Hajapata. Zawadi zingine naachia mwalimu, wakati wa maswali atawapatia. Asante. Kwa hivyo hakuna kupata cha bwerere. Lazima mkalini. Mwalimu, zawadi zingine zimebaki ndio hizi. Njoo tuachilie kwaya imbe, alafu mtarudi. Basi watoto mtachipanga, mtarudi kutuimbia yale ambayo mmefunzwa wiki nzima. Kwa sasa tuwapatie wale vijana wa Center for Training and Development College waweze kutupa wimbo. Naambiwa kwamba wanataka kuondoka. Basi CTD karibu sana kwa wimbo, na pia waliweza kuniarifu kwamba ukifika katika tenti ile mahali ambapo wapo, kwa wale ambao watakuwa wanasoma pale, huwa wanapata ama wanapewa scholarship kwa masomo yale ambayo wanasoma pale. Basi nilinongonezea kwamba ni 50% wanapewa kama scholarship wakienda ama ukiregister na wao kusoma. Basi
Unapojipanga unaweza kuwauliza swali hilo wajibu. Wajibu. Wacha wajibu. Sijui kiongozi wao ni nani. Ama niulize tu yeyote yule. Wamesema kwamba shule yenu ni hii na masomo ambayo mnapeana, wamesema kuna 50% ambazo zinapeana kwa kosi ile mtu anataka kufanya. Ni ukweli? Wajiintroduce alafu waseme. Basi sema jina tu, alafu at least kitu kamoja tu unaweza sema kuhusiana na shule yako kabla hamjaimba. Happy Sabbath. Happy day. Kwa majina naitwa Lucy Oremo. Natoka Center for Training and Development. Na kwa hii shule yetu we have quality courses, na kama unataka kujoin these courses, the school can provide 50% na msasi provide 50%, na pia hilo ni kama limemtoka. Okay, chenye anamaanisha ni shule inakusaidia kulipa 50% na mzazi analipa 50%. So ikiwa tuseme 100%, unalipa nusu. Unalipa nusu. Yeah. Na shule inalipa nusu. Yeah. Na jina? Samuel Nyangena. Samuel Nyangena. Yeah. Sorry? Next. Pia kiongozi aweze kuzungumza pale. Haya, wasungumzie, watu wengi tu wanakutazama. Na wasalimu nyote ya mjambo. It's nice to be in the house of the Lord today. Shule yetu hii Center for Training and Development iko huku Kisii penye kulikuanga na Uhuru Bawa. Hii shule ni branch ya Kitengela ambako vijana, sijaona vijana wa Gekomu mkijitolea kusoma. Wengi wetu because county government, serikali yetu imejitolea vijana tusome, inatolea nusu na sisi tunalipa nusu, na uenda lakini raundi hii chini ya ulinzi wa viongozi wetu wa Kisii County Government, chini ya gavana wetu, tafadhali usikose kuandika jina lako chini. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Alright, naambiwa kwamba mwalimu mkuu wa shule hii amefika hapa. Hebu tuweze kumpa mic aweze kuzungumza mawili kwa kiti cha Alisha kutuimbia wimbo. Karibu mwalimu. Nisisongea hapo katikati. Sikuwa nataka kuongea sababu niko na problem ya kuongea kwa wale ambao mnajua nilikuwa na accident recently, lakini nimelazimika kuongea because mwalimu mwenye alipoongea nao ako mbali. Naitwa Festus, mnanijua ni deacon wa Nyabigega Central, lakini pia ni principal wa institution, na mimi ndiye niliwaalika wakuja hapa. Nataka kuwa mfupi kwamba ni kama watu wengi hawajui, lakini hii college iko Kisii na our headquarters iko Nairobi, na watu wana train mambo ya medicine, mambo ya udaktari. Tuko na other courses nyingi ambazo siko hapo kwa hizo flyers ambazo mmepata, lakini chenye nataka kusema ni kwamba mmesikia tukisema mambo ya scholarship. Our county government imetupatia scholarships kwa wanafunzi, inatulipia 50% na sisi na wazazi wanalipa 50%. Hao wanafunzi wote ni kama most of them wakanda scholarship, mzazi anang'ang'ana na 50% na county government inapeana 50%. So
aliwezi likakula mpaka likumalize. Onyendo nandora right away now inureta abaibuli abana bagenda basome. We have every facility into our services. Abantu abekara bakolire kosi etoko batoma bagenda kinyakitari kya kisimu sugweta Jones pino mo kubanyora. Bagosoma 2 weeks. Matukabere gosatatu tuabatomera bagenda se diski hospitals bakorenge ndikunga rotation theater. Their work no kumanyanga na kitegendereta na wa assist surgeons ikiagera the surgeons mbatakete assistants bakoba assist in terms of operations. Wana ntoretera abana nefi enke ikiagera ukore na no institution it's work na 300,000. Take advantage osemokonyeke. Wano lende Yes. principal on the busy ongo cha full time go soma go se part time go se mole full time yoka muntu naro go cha part time classes go se from Monday to Friday 8 to 5. As to ikera wana ege to kwala ki system Jonesby. Those who are watch part time we accept them. But watch full time we accept them. We even have online learning. Online learning. What abana full to me and wari mompasa to so me online. But wakaramatem. All right. Yes. Thank you so much. And then bemana sogo to eresa mangana maya ona linda Bible mwegura mangana ayu manyanga bali abasae bamanyanga ngayibako nyaka ebugate interest go cheskuru okora chikosi echiga related to mangana yo banyagitari ono mwarore skuru nereye Center for Training and Development College. Asante sana. Thank you so much. Basi tupatie wimbo alafu watoto wachipange kwa sababu muda ni wenu. Mtakuwa mnaingia hivi punde. Yule ambaye alikuwa anaweka wimbo pale kwa vijana hawa. Basi wanapoendelea kuangalia mitambo pale, wale wote ambao wanatutazama kutoka maeneo popote pale mpo ulimwenguni, hii ni Abax Global TV ama AGR vijana kwa wimbo mzuri. Nakumbusha kwamba examination bodies zao ni Kenya National Examination, kuna ile ya CPET na kuna ABMA ambayo inatoka England na wanafanya HIV management ama wanafunzwa mambo hayo ya HIV management pale. Basi kwa wakati huu ni kama pasta kuna jambo la kusema kabla sijaleta watoto. Nafikiria vile tuko hivi Mungu aliwajalia kama una chakula unaendelea kula. Tunapoendelea. Ndiyo. Na Elda Kabanga anajua vile kile kipo bado kinaweza kuja tuendelee kula na programu ikiendelea. Maana watu hawataki kutuajilia. Wanafunzi wetu, mnasemaje kwa hao wanafunzi wetu na mwalimu? Amen. Hebu waonyeshe kwamba tunawadhamini, tunawapenda. Kuna wakati mwingine walikuja Nyabigege, mimi wameniatachi huko kama pastor wao. Alafu Nyagaka is one of their leader. Yuko pale, tutazungumzia na vijana wetu jioni, alafu wapewe mafomu. Asante. Sawa. Asante sana. Hebu wape salamu wanapoondoka, wao ni wanafunzi. Asante sana wanafunzi, tunashukuru. Mungu awabariki. Mtakula hapo kwanza kabla mjaenda. Mungu awabariki sana. Chakula kipo, naambiwa chakula kipo kwa wingi, so msiende njaa. Tunaendelea kula tukiongea. Ni sawa. Asante. Basi watoto pale wanapoendelea kujipanga, kuna wale ambao wanafuatilia Uniso Maore, Johnson Mariera kutoka Doha, Qatar. Tunaye Bernard Monari kutoka Eldoret Town, kuna Shem Ontondi kutoka maeneo ya Uganda ama Kampala, Uganda. By the way, amesema hapa kwamba happy Sabbath, nafuatilia kutoka Kampala, Uganda. I greet all my beloved Gekomu One Church members. I feel at home, far away from home. Ni kama ni mshiriki wa kanisa hili, huenda mkao kwamba mnamjua. Anasema kwamba please salimia huyo Elda Kabanga, mwambie kwa TV akiwa na tai ako very smart. Basi ujumbe umefika pale. Naona anaitwa Sokoro, anasema college inaitwa vipi? College inaitwa Center for Training and Development College, ambayo tawi lake lipo Kisii. Wamesema main campus iko katika county
ya Nairobi pale Kitengela kama sijakosea. Sijui kama mwalimu wa watoto umekuwa tayari. Wanapoendelea kujipanga bado pale, tunakumbusha kwamba tupo live kutoka runinga yetu ya Bagusi TV ama AGR News TV, na tunaendelea kukuletea matangazo haya kutoka Camp Center hii ya Gekomo 1, na ni district ama wilaya ya Nyachenge, na tumebarikiwa tangia asubuhi tulipoingia, tumepata mahubiri, na pia kila katika sehemu hii ama kumaliza mwaka huu kwa makambi, basi inakuwa ni kambi ya kwanza ambayo tutakuwa tunaleta, na pia kuna zile zingine ambazo zinaendelea sehemu zote tu katika hii South Kenya Conference. Kuna baadhi ambazo tutaweza kukuletea kwa juma nzima siku ya Jumamosi tunapoendelea kujipanga na kusonga mbele. Nikizungumza hivyo na ngoja kupata signal kwamba watoto wako tayari kuja mbele tunapoendelea kuwangoja pale. Kwa wote mashabiki ambao wanafuatilia, wanasema kwamba asante sana kwa kuleta hilo, na tunasidi kuwashukuru. Pia niwakumbushe kwamba Abagusi Global TV, niwakumbushe kwamba Abagusi Global TV kuna yale ambayo tunafanya tukiwa hapa. Kama unahitaji, uko na sherehe yoyote, uwe na sherehe ya harusi, uwe na sherehe ya mazishi, uwe na sherehe yoyote ile nyumbani ambayo ungependa tukuletee matangazo moja kwa moja katika TV yetu, basi tu hapa. Ungependa kuongea nasi, uko na marafiki nchi za mbali na waisifika, tunaweza peperusha matangazo hayo moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii, pia katika runinga yetu ili waweze kufuatilia. Na ukitaka kutuzungumzia, kuna nambari yetu ya afisi 0768435931 0768435931. Nitairudia baadaye kama unahitaji sherehe hizo, mazishi, harusi tunafanya. Basi nadhani sasa wale walimu na watoto wapo tayari. Nikiona mwalimu amesimama hapa kando, ni ishara tosha kwamba wapo tayari kuanza kuja kutoka sehemu ile. Basi tuwape nafasi waanze kuja. Mpo tayari? Tayari kabisa. Asante. Sasa wakati ni wenyu, karibu. Hawa ni walimu wa watoto kutoka wilaya ya Gekomo. Watoto wamejifunza wiki mzima. Hata ukiangalia kama vile walimu wana match, utaona kweli ni watoto wa Mungu. Hata watoto wenyewe wamejipamba, akiwa na mwalimu Joyce, mwalimu Janet, mama Ellen, mwalimu Mary, mwalimu Muikali. Na tuko na mwanafunzi anapenda kufundisha watoto. Huyu mwanafunzi nitampea zawadi. Sijawahi kuona mwanafunzi mwenye anafundisha watoto, ana mtoto lakini anataka kufundisha watoto wa wenyewe. Hata wakipiga kelele
hivyo. Enda Kabanga, asante. Hata wewe ungekuwa mzazi ako na mtoto, ningesimama nikae na mtoto wangu. Imagine. Watoto wanaonekana smart. Mpaka wameangalia mwalimu kwenda nyuma. Hapana, tuangalie mbele. Ndio hawa wamebadilisha style. Thank you. Imagine. Kama ukuleta mtoto wako hapa ajifundishe ama ajifunze, we umeharibu mtoto. Tulisoma tukapata mzazi ataweza kutunza ng'ombe, amfundishe mahali na lakini hatuwezi tukafundisha watoto wetu. Na mtoto ni ukiwaona utakubali tu walijifunza. Wote walikuwa kwa makambi yetu. Asanteni. Ubaya, wazazi mlikuwa mnafungulia watoto asubuhi, jioni mnawaambia wanaenda kufanya sijui ni nini, mliwaambia waenda kufanya. Asubuhi walikuwa wengi, jioni walikuwa wachache. Hata mtihani tulifanya, tukaimba. Haya bandi tuachie hapo kwa sababu ya wakati. Nataka mwanafunzi mmoja atuombee tuanze programu yetu. Maombi mafupi tu. Tuombe. Our kind of everlasting Master above in heaven, thank you for the gift of love and giving us back. As we're going to start our program, be with us. Believe. Asanteni. Nataka mwanafunzi mmoja atuambie tulikuwa tumejifunza nini. Lakini sisi sote tunajua. Halo? Hapana. Halo? Children experiencing Christ love. Sijasikia. Halo? Children experiencing Christ love. Children experiencing Christ's love. Children experiencing Christ's love. John 15 verse 12. It says, This is my commandment, that you love one that I have loved you. Hello? Children experiencing Christ's love. John 15 verse 12. Asanteni. Sasa hawa watoto hiyo ndio walijifunza. Children experiencing Christ is love. Sasa tunataka kuwaonyesha ni nini tulifanya. Tunaanzia wimbo. Tunaanzia nini? Chombo. Wamesema wanataka kuimba wimbo naenda chombo.
Yohana waliingia ndani ya chombo wakakesha, hawakupata kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea kule baharini. Chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki kule baharini. Chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki kule baharini. Petro, Yakobo na Yohana waliingia ndani ya chombo wakakesha, hawakupata kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea kule baharini. Mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea, mara Yesu akatokea kule baharini. Chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki kule baharini. Chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki, chombo kikajaa samaki kule baharini. Asanteni, asanteni. Sasa tunataka kuona hao wanafunzi wa Yesu wakati walikuwa wanatembea na Yesu walikuwa wanasafiri na Yesu huko baharini, walipata nini? Sasa nataka kuona songe nyuma, songe nyuma. Tunataka tuone ni nini iliwapata wakati walikuwa wanafanya kazi na Yesu. Wakati ndani ya chombo ni nini ilitendeka? Ndio hiyo mmoja yao tulijifunza. Wanafunzi wa Yesu wasonge mbele kidogo. Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Hello?
wanafunzi wako na Yesu. Sasa wamehubiri, wamechoka, wameambiana watoke kidogo. Ndio hawa. Sasa upepo utafuma wakiwa kwa safari. Tutaona ni nini ilitendeka. Ndio hawa, tuone ni nini ilitendeka. Upepo ndio ndio watangamia, ndio watangamia. Yesu, Yesu. Why are you so afraid? Be quiet. Huyo ni Yesu ametuliza upepo. Sasa wanafunzi wa Yesu, kwa nini mnaogopa? Ndio Yesu. Lakini aliambia upepo nini? Nani atatuambia? Be quiet, be still. Be quiet, be still. Sasa tumemaliza hiyo. Boti zetu tumestukana, boti zetu tusiweke kando. Sasa ni memory verse. Memory verse tu laini. Memory verse mkipanga nini ndio nitawapea. Laini moja ataongea. Tuweke laini. Songe nyuma ndio tutaonekana. Songe nyuma ndio tutaonekana. Aha, tumeanza. Anza. My name is Jabez Kabanga. I come from Bokima SDA Sabbath School. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 119 verse 1 to 5. It says, your word is a lamp to guide me and a light from my path. Say amen. Amen. My friend continue. Kwa sasa tuambie amen. Tunataka na sisi amen. Hata wale mnatuangalia tuambie amen. My name is Obed. I come from Nyabigege Central Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Hebrews chapter 10, verse 16. It says, do not forget to do good and help one another, because these are the sacrifices that... Say amen. Amen. My friend continue. My name is Samuel. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Exodus 20 verse 8. It says, remember the Sabbath and keep it holy. Say amen. Amen. My name is Jonah Oinga. I am coming from Nabigege SDA Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 122 verse 1. It says, let us go to the Lord's house. Say amen. Amen. My name is Davis Maranga. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 119 verse 165. And it says, those who love your law have perfect security, and there's nothing that can make them fall. Say amen. Amen. My name is Domtila and I come from Nyabigege Central. I have a memory verse comes from the book of Proverbs chapter 1 verse 7 to 8. It says, to have knowledge you must have reverence for the Lord. Stupid people have no respect for wisdom and refuse to learn. Pay attention to what your father and mother tells you, my child. Their teaching will improve your character, as a handsome turban or a necklace improve your appearance. Say amen. Amen. My name is Adrian Mosetti. I come from Gekomu 1 SDA Church. I study in Kamagambo Adventist. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Revelations chapter 22 verse 21. It says, may the grace of the Lord Jesus be with everyone. Say amen. Amen. My memory verse comes from the book of Matthew 14:27, and it says, Jesus said to them at once, courage, it is I, do not be afraid. Mephibosheth, I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Exodus 20 verse 12. It says,
Respect your father and your mother so that you may live long on the land that I'm going to give you. Amen. My name is Abigail. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of 4 verse 3. It says, you ask and do not receive, but you ask wrong to spend it on your person. Say amen. Amen. My name is Ruth. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs, chapter 19, verse 8. It says, discipline your son while do not set your heart this distraction. Amen. My name is Olfa, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 1 verse 1. It says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Say amen. Amen. My name is Ashley. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 3 verse 16. It says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Say amen. Amen. My name is Melan Kimt. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms, verses 13. It says, you claim the parts of me, you put me in my mother's womb. Say amen. Amen. My name is Esther Mula. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 11, verse 35. It says, Jesus wept. Say amen. Amen. My name is Perina Nyatuka. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 5:50. He says, too great part of you to put me into my mother's womb. Say amen. My name is Mira. I have memory verse. Amen. My name is Happiness, and I have a memory verse. I look to the mountains. Where will my help come from? My help comes from the Lord. Say amen. Sakwila, I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 15, verse 12. It says, this is my commandment, that we love one another as I love you. Say amen. Amen. My name is Raymond Charles, and my memory verse comes from Exodus 20 verse, and it says, worship no Lord but me. Say amen. Say amen. My name is Moses. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Samuel, chapter 100, verse 4. It says, enter the temple gate with thanksgiving, give thanks to him and praise him. Say amen. Amen. My name is Marlon. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4, and it says, rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Say amen. Amen. My name is Velma Book. I have a memory verse. My memory verse comes from the Exodus 6 verse 2. It says, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your mother and your father, so that you may live a long life on earth. Say amen. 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 My name is Dorka Basiburi. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 5 verse 9. And it says, happy are those who work for peace. God will call them his children. Say amen. Amen. My name is Elka Road. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew chapter 22 verse 21. It says, whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Say amen. Wazazi tuseme amen. Sema asanteni. Ni wa mwisho, lakini pia mimi niko na memory verse. Na kuna wa wengi. Ongea. Sema halo. Wazazi habari yenu? Akada. Wote bana, good job. So wanafanya kazi nzuri sana. Na imani yenu ni kidogo iko chini. Waambieni tena good job. Good job. Mmefanya kazi nzuri sana.
Mtangazaji na msikilizaji mahali popote ulipo wa AGR, endelea kabisa na kipindi cha watoto. Naona walimu wamefanya kazi nzuri sana. Na mwalimu, nikuulize tu swali. Unapofunza hawa watoto, kuna wale ambao huwa wanashika haraka, kuna wale wanashika pole pole. How do you do it? The kind of patience that you teachers have. Unajua kindergarten nayo inakuanga kazi ngumu. Hawa watoto hata wakiwa wadogo, memory yao ni ndogo, lakini ubongo wao uko kama kitabu kiko plain. Ukiweka kitu tu hivi kimeingia. Hawana uchafu kwa akili yao. Akili yao iko ile inashika kila kitu. Yule anaenda pole pole, anashika pole pole, na sisi tunarudi nyuma, tena tunarudia mpaka ameshika. Mambo mzuri sana. Unajua wazazi si wote ambao wako na ile subira ya kungoja akajua kitu fulani. Most of the time inawezekana watoto pale nyumbani hauelewi kabisa. Unafika ya kwamba kuna mtoto ambaye anaelewa haraka, kuna ule anashika haraka, kuna ule kichwa ngumu. Lakini wewe, sababu sana sana wa mama, habari yenu? Unaambianga watoto nini? Tori koigwa, taibo. Omotuma kangupa. Hivyo ndio mnasema patience wa mama na wananga. Afadhali wa baba wao wanakuanga na patience kidogo. Lakini ukiwa pale nyumbani vile mwalimu amesema, watoto huwa wanataka subira. Ujifunze sana kuwa na subira unapofunza mtoto pale nyumbani. Na wazazi wote ambao mliacha watoto wakakuja kampi hapa wiki mzima, ni asante, sababu ilikuwa holiday. Hauwezi kuwa na ile kisuizi ya kusema kwamba kukuwa na nafasi. Mwalimu, kabla niende mbali, kuna urembo nimerembeshwa hapa kwa kichwa. By the way, I look beautiful, si ndio? I look very beautiful. Yangu inasema Jesus is coming soon. Na kunaona watu wameweka hapa kabisa, wamejirembesha, ni warembo kama mwalimu wao. Sijui kama unajua ribbon yako imeandikwa nini. Na ule anajua kenye kimeandikwa pale? Nani anajua ribbon yake imeandikwa nini? Tuone kama watu wamevaa tu maridado na wengine wakitoa wasome. Na umeivaa siku mzima jamani. Wale wamefaa nini? Nani anajua imeandikwa nini? Yule amefaa ribbon. Imeandikwa nini? Imeandikwa nini? Inua mkono. Songa mbele utuambie yako imeandikwa nini? Tuambie imeandikwa nini? Mungu ni mwema. Mungu ni mwema amepata. Na yako? Mwingine? Mungu ni mwema. Na wewe? Jesus loves me. Mwingine? Glory to God. Mwingine? Mungu ananipenda. Mungu anakupenda. Na wewe? Children of God. Na wewe? Children of. Hapana, wewe umepotea. Children of God. Na wewe? Jesus loves us. Jesus loves us. Sasa tutamasi. Mwalimu, mtangazaji, tuulize swali lingine. Jesus kiwa. Mwalimu, mtangazaji, tuulize swali lingine. Yaani watoto wako by the way wamenipendeza sana. Wanafanya kazi nzuri kabisa. Nilikuwa natafuta my twin ambaye pia kuna ribbon imeandikwa Jesus is coming soon. Who is my twin? Ndio yule. Wow, give me 5. You see, Jesus is coming soon. We should be ready tuendelee na kazi nzuri kabisa. Si ndio watoto? Mwalimu, nimechip in kwa kipindi chako. Unaendelea kutazama na kusikiza kusikiza AGR FM vile vile Bagusi TV mahali popote ulipo. Hapa ni Gecom 1 Nyachenge district. Tunaendelea kubarikiwa sana. Endelea sana mwalimu, tutapoendelea kubarikiwa siku ya leo. Twatembea kwenye mwangaza. Kwenye mwangaza. Twatembea Twatembea kwenye mwangaza. We are marching to the light of God. We are marching to the light of God. We are marching to the light of God. To the light of God. We are marching, we are marching. Oh, we are marching to the light of God.
Si watoto wanaendelea vizuri sana. Na nataka nimuulize swali. Saule yako nyuma, mpatie mic. Kabla tuende kidogo sana, it's just a social question. Nataka nimuulize, ukiwa pale nyumbani, ni baadhi gani za kazi ambazo unaweza saidia mzazi hii holiday? Unaweza msaidia kuleta maji, kuosha vyombo, kusanya kuni, kufagia nyumba na zinginezo. Zinginezo pia ni kazi. Lakini ni sawa. Wacha tupate wimbo alafu baadaye tutaenda kwa maswali, si ndio? Sawa sawa.